고린도전서 1장 10절의 말씀을 중심으로 여러분들이 말씀의 인도를 받고 있습니다. Kipindi hiki masomo ambayo nitayatoa yatakuwa yanatoka kwenye kiini cha Korinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 10. 바울이 고린도 교회에 주시는 그 말씀입니다. Neno ambalo Paulo analitoa kwa kanisa la Wakorinto. 지금 하나님이 저를 통해서 아프리카, 특히 탄자니아, 또 말라위 여기 모인 여러분들에게 하나님이 지금 주시는 말씀으로 그렇게 받으면 되겠습니다. Kwa hiyo ambacho mimi nikipokea neno la Mungu kwenu ninyi wa Tanzania, Malawi, Ivory Coast na wa Afrika. 형제들아, 내가 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 너희를 권하노니 모두가 같은 말을 하고 너희 가운데 분쟁이 없이 같은 마음으로 같은 뜻으로 온전히 합하라 그랬습니다. Korinto wa kwanza 1:10 inasema, basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. 그래서 어제는 같은 말이라는 제목으로 여러분과 함께 말씀을 나누었습니다. Jana tulishiriki meseji moja inayosema neno moja au maneno mamoja. 제가 메시지하고 난 이후에 정인 강사를 통해서 여러분들이 또 말씀을 받은 걸로 제가 알고 있습니다. Nafahamu pia mara baada mimi kuhubiri alikuja mhubiri ambaye ni shahidi wangu, naye pia aliweza kutoa lecture. 제가 듣기로 여러분들에게 많은 도움과 또 여러분이 많은 은혜를 받았다라고 얘기를 들었습니다. Nimesikia habari kwamba mmepata msaada mkubwa na mmepata neema kubwa kupitia somo lake. 어떻게 보면은 당연한 거고 또 당연한 시간표겠지요. Kifupi hiyo ni ratiba ambayo ilipaswa kuwepo na ni kitu ambacho kilipaswa kutokea. 여러분들 교회에 여러분을 통해서 나가는 강단 메시지가 여러분 교회 안에 제자들에게도 동일한 응답과 흐름이 있어야 됩니다. Lazima kuwepo na mkondo wa majibu mamoja yanayofanana kwa message ambayo ninyi mnaitoa mbele ya washirika wenu. 그래서 오늘은 같은 마음을 가지라 그랬습니다. Leo tumeambiwa tuwe na moyo mmoja. Moyo mmoja. Moyo unaofanana, moyo mmoja. 목사님과 또 교회 중직자, 또 교회 제자들과 또 렘넌트까지 같은 마음을 가진다는 게 참 중요하겠죠. Ni muhimu sana kuwa na moyo mmoja kwa mchungaji, washirika, remnant, hata viongozi wa kanisa. 같은 말을 하고 kuongea maneno mamoja 가진다는 것은 그건 보통 일이 아니죠. kuongea maneno mamoja na kuwa na moyo mmoja sio kitu cha kawaida, sio kitu rahisi. 또 어떻게 보면 같은 뜻으로 온전히 합하라 그랬습니다. Maana yake waweke mioyo yao wawe na nia moja pia amesema. 그래서 어제는 한 개인과 한 가정과 한 나라가 분쟁이 될 수밖에 없는 그 흐름을 좀 설명을 한 겁니다. Jana tumeelezea ile fitina ambayo inaweza kutokea kwenye binafsi moja, familia na mpaka nchi nzima, ule mkondo wa hiyo fitina. 다시 말하면은 Kwa maneno mengine, 지금 여러분과 이 탄자니아, 아프리카 전역에 있는 문제가 어디서부터 왔는가를 바르게 보라는 겁니다. Maana yake nini? Mtazame kwa usahihi matatizo yenu na Afrika yameanzia wapi, yametoka wapi hasa. Mtazame kwa usahihi. 여러분 개인과 여러분 가정과 여러분의 지역과 나라에 많은 문제들이 있잖아요. Matatizo yako mengi kwenye binafsi zenu, familia, eneo na hata nchi, si ndio? 그 문제를 바르게 볼 수 있는 눈이 있어야 되잖아요. Lazima basi uwe na macho ya kutazama yale matatizo kwa usahihi. 대부분의 사람들은 그 문제가 드러나면은 드러난 그 문제만을 보고 사람들은 판단을 하죠. Asilimia kubwa ya watu wanahukumu mara baada ya kuona matokeo kwenye yale matatizo kutokea, wanahukumu huko tu. 그러니까 자기가 가지고 있는 기준으로 거기에 대한 비판과 판단과 정죄와 여러 가지 말들을 하게 되겠죠. Wanaongea maneno mengi, wanahukumu kutokana na viwango vyao na wanakosoa kutokana na viwango vyao. 그러나 정말로 복음을 가지고 있는 사람은 그 문제를 볼 때 다르게 보겠죠. Mtu mwenye injili anapotazama ile tatizo, basi anatazama kwa mtazamo wa tofauti. 그래서 많은 사람들이 예수는 믿습니다. Watu wengi wanamwamini Yesu. 예수가 그리스도라는 것도 압니다. Lakini wengine wanafahamu kwamba pia Yesu ni Kristo. 근데 실제 그 예수가
그리스도는 복음을 누리는 사람은 그렇게 많지 않습니다. Lakini wanaofurahia huo uhalisia kwamba Yesu ni Kristo, watu hao sio wengi. 좀 더 다른 말로 Kwa maneno mengine, 정말로 기도가 되어지고 기도할 수 있는 사람은 그렇게 많지 않죠. watu ambao wanaweza kuomba, watu ambao maombi yanawezekanika, maana yake sio wengi. 그러니까 행동으로 움직이는 전도라는 것도 성경적 전도를 실제로 발휘할 수 없는 겁니다. Ndio maana hauwezi kufanya uinjilishaji wa kibibilia kwa usahihi kwa sababu hiyo. 다시 말하면은 Kwa maneno mengine, 내가 가지고 있는 게 뭐냐가 중요하죠. ni muhimu sana nijiulize mimi nilicho nacho ni kitu gani? 내가 가지고 있는 것으로 이렇게 보게 돼 있습니다. Kwa kile ambacho nacho naweza kutazama kitu kingine ninachokiona kwa kile ambacho nacho. 내가 보는 대로 말하고 행동합니다. Na kadiri ninavyoona nitaongea, nitafanya matendo kama ninavyoona. 여러분이 정말로 가지고 있는 게 뭡니까? Jamani, ninyi ambacho mnacho ni kitu gani? 여러분은 오늘도 그 가지고 있는 것으로 여러분 보게 될 겁니다. Hata leo ninyi mtatazama vitu kwa sababu ya vile ambavyo mnavyo ndani yenu tayari. 그러니까 보는 대로 여러분은 말하고 행동하죠. Mtaongea na kutenda kama mnavyotazama. 자, 그래서 서론에 Kwa hiyo kwenye utangulizi hapa, utangulizi 사도행전 3장 1절에서 12절입니다. Matendo ya Mitume 3:1-12. 자, 여기에 Kwenye sura hii 나면서 안전병이 된 자가 있습니다. tuna mtu ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake, kiwete. 나이가 40세쯤 됐어요. Na umri wake vile nasema alikuwa na miaka 40. 성경의 불명이 뭐냐? 나면서 안전병이 된 자. Biblia inasema tangu kuzaliwa kwake kwenye mabana alikuwa kiwete. 그것도 Na si hivyo tu, 미문이라는 성전 앞에 앉아 있는 자입니다. alikuwa ni mtu ambaye anakaa malangoni pa hekalu. 자, 여러분들이 탄자니아 그리고 아프리카 전체에 여러분이 삶을 살면서 많은 걸 보겠지요. Mtaona mambo mengi kwenye maisha yenu hapa Tanzania na kwenye Afrika hii yote. 또 뭐 지나간 역사로 따지면은 르완다의 그 쉽게 말하면 수백만 명의 어떤 여러 가지 어떤 그 죽음 이런 것도 여러분 다 알고 있지 않습니까? Mtakuwa mnafahamu pia historia ambazo nyingi zimepita kama mauaji ya halaiki ya kule Rwanda, genocide. 지금 이 아프리카에 지금까지 왔던 여러 가지 뭐 질병들 그다음에 여러 가지 어떤 재앙들 어려움을 여러분 다 보고 계시죠. Pia mnatazama maafa na magumu ambayo yametokea na yanapita mpaka sasa hapa Afrika. 또 여러분 주변에 영적 문제로 또 정신 문제로 또 육신의 삶이 무너진 자들을 여러분 많이 보고 계시죠. Na tunapokuwa pia mnaona watu wengi ambao wameanguka kwa matatizo ya kiroho, ya kiakili, hata ya kimwili kwenye mazingira yenu. 그 시대에 그냥 2000년 전에 미문이라는 성전문에 나면서 안전병이 된 자를 그 지역 사람들은 다 보고 있었어요. Huyu kiwete ambaye alikuwa amekaa malangoni pa hekalu pale kwenye mlango mzuri zaidi ya miaka 2000 iliyopita, watu wote walikuwa wanamtazama, walimuona pale. 나면서 안전병이를 된 자를 보는 사람들이죠. Wao ni watu ambao walikuwa wanamtazama huyu mtu ambaye tangu kuzaliwa amekuwa kiwete pale. 그래서 이 사람은 할 수 있는 거라고는 구걸하는 것밖에 할 게 없어요. Alichokuwa anaweza kufanya yeye ni kuomba tu. 어디 가서 일할 수도 없고. Hawezi kwenda mahali kufanya kazi. 그러니까 이 사람은 사람들이 많이 오고 가고 또 종교심을 가지고 있는 그 아주 요지를 이 사람은 딱 잡고 앉아 있는 거죠. Kwa watu ambao walikuwa na mamlaka fulani ya kidini walikuwa wamekaa pale na wamemkalisha pale. 그걸 보는 사람들이죠. Ni watu ambao walikuwa wanamtazama huyo. 조금 더 이야기해 보십니다. Tuongee kidogo tena. 아프리카의 문제를 보고 있는 사람들입니다. Ni watu ambao wanatazama matatizo ya Afrika kwa mfano hawa. 여러분 개인과 여러분 가정과 이 지역에 일어나고 있는 많은 문제 속에 있고 문제 가진 자를 보는 여러분의 눈이 어떤 눈이냐는 겁니다. Macho yenu, swala msingi, macho yenu ni macho namna gani mbele atazama matatizo ya binafsi na ya hili eneo. 그러니까 이 문제 가진 남에서 안전병이 된 자를 사람들이 보는 눈이 너무 이제 쉽게 말하면 다 틀린 거죠. Lakini macho yao ya kutazama matatizo ya huyu kiwete ya watu walikuwa wanamtazama yalikuwa yanamtazama ambao sio sahihi. 그러니까 ndio maana 육신 봉사를 하는 겁니다. wakafanya misaada ya kimwili. Namba 2, misaada ya kimwili.
안진뱅이니까 누군가가 데려다 줘야 되잖아. Jamani, huyu si kiwete, lazima mtu fulani amchukue amuweke pale mlangoni pa hekalu. 후걸에서 먹고 살도록 누군가가 데려줘야 되잖아. Lazima mtu amchukue amweke pale ili aweze kuombaomba ale na aishi. 데려주는 사람들, Wale waliokuwa wanamchukua na kumweka. 다시 말 육신적인 봉사를 하는 사람들. Kifupi manake wale watu walikuwa wanafanya huduma za kimwili, 그리고 misaada ya kimwili. 먹고 살도록 돈을 던져주는, 쉽게 말하면 이제 물질을 봉사하는 사람들. Watu walikuwa wanafanya misaada ya vitu wakimrushia yule ili aweze kula na kuishi kama pesa vile. 그러면서 쳐다보면서 참 불쌍하다, 안 됐다, 안전병이구나 이래 애처로운 마음으로 보는 사람도 있었겠죠. Kuna watu walikuwa wanamtazama kwa macho namna hiyo kwamba sio ni kiwete, haiwezekaniki, haitawezekanika. Kwa macho haya walikuwepo walikuwa wanamtazama hivyo. 또 한편으로는 아이고 절름발이구나, 이래 또 장애인이구나라고 비아냥거리는 사람도 있었겠죠. Wapo wengine ambao walikuwa wanamdharau huenda na kumdhihaki kwamba yule ni kiwete bwana, yule ni mlemavu. 아프리카와 탄자니아, 말라위에 있는 여러분들이 여러분 주변의 사람들을 보는 눈이 어떠냐에 따라서 하나님이 필요하고 원하는 봉사를 할 수 있겠죠. Inamata sana watu wanatazama matatizo kwa namna gani, ndipo ule msaada wa Mungu unaohitajika utakuwa wa tofauti Tanzania, Malawi na hata Afrika yote. 지금 그 유엔에서 뭐 하는 행사 때문에 한 1000여 명의 지금 뭐 외국에서 사람들이 지금 이렇게 수도가 뭐지요? 아루샤에 한 1000여 명의 지금 외국인들이 지금 모여들었다고 생각합니다. Sasa hivi nimesikia kwamba kuna watu kutoka nje ya nchi kama 1000 hivi ambao wamefanyika hapo Arusha wa Umoja wa Mataifa. Kuna tukio fulani pale, kuna event fulani inatokea pale Arusha. 그 사람들이 진짜 아프리카의 문제를 해결할 수 있을까요? Jamani, wale watu wanaweza kutatua matatizo ya Afrika? 그분들이 할 수 있는 거는 육신적인 봉사, 물질적인 봉사밖에 할 수 없을 겁니다. Wale watu ambao wanaweza kufanya ni misaada tu ya kimwili na huduma fulani tu za kimwili. 여러분도 만약에 그 중에 하나라면은 하나님 보실 때는 별로 그렇게 중요한 사람들이 아니죠. Ninyi kama mko pale basi ingekuwa ni watu muhimu ambao Mungu anataka muwe pale. 전도자의 눈입니다. Macho ya mwinjilisti namba 3. 베드로와 이제 요한이 쉽게 말하면 이제 그 남에서 안전비 된 자를 보게 된 겁니다. Petro na Yohana wanamuona huyo mtu ambaye tangu kuzaliwa kwake ni kiwete pale. 그 사람의 문제를 정확하게 본 겁니다. Waliona matatizo ya yule mtu kwa usahihi kabisa. 그 남에서 안전비 된 자에게 진짜 뭐가 필요한지를 바르게 보게 된 거예요. Unaweza kuona kwa usahihi huyu mtu ambaye akiwa kiwete kwamba anahitaji kitu gani. 지금 이 사람에게는 돈도 필요하지만 돈이 필요한 게 아니에요. Ingawa sasa hivi mtu anahitaji pesa, lakini pesa sio kitu ambacho kweli anakihitaji hapo sasa hivi. 지금 이 사람에게는 누군가가 구걸하라고 데려줘야 되지만은 그게 그 사람에게는 중요한 게 아니에요. Ingawa sasa hivi ana mtu ambaye anamhitaji awe anamchukua na kumweka pale ili aombe, lakini huyu mtu msaada wake sio huyu mtu ambaye anamchukua na kumweka pale. 중요한 건 안전병입니다. Cha muhimu ni kufahamu huyu ni kiwete. 안전병이 가장 심각한 그 시급한 해결책은 뭡니까? Suluhisho la haraka la kiwete ni nini? 일어서야 되는 겁니다. Lazima asimame. 그 일어서는 게 중요한 게 아니잖아요. Kusimama sio kitu cha muhimu haraka kwake. 이 전도자가 Huyu mwinjilisti 가진 겁니다. alicho nacho. 은과 금은 내게 없다. Sema sina fedha wala dhahabu. 그 말은 돈이 하나도 없다 이 말은 아닙니다. Haimaanishi kwamba sina pesa hata moja, hapana. 그 은과 금으로 되는 게 아니다 이 말이죠. Maana yake nini? Kwamba haya mambo yasuluhishiki kwa pesa na fedha. 은과 금은 내게 없는데 내게 있는 것으로 네게 준다. Hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho nikupacho, nilicho nacho ndicho nikupacho. 내게 있는 것, Nilicho nacho mimi, 여러분에게 있는 것, kitu ambacho kipo kwenu ninyi, 그게 아프리카를 살 수 있는 겁니다. hicho kinaweza kuiokoa Afrika. 아프리카에 있는 그 사람들에게 누구도 줄 수 없는 것, Kitu ambacho mtu yeyote hawezi kuwapa Waafrika. 내게서 생긴 거 아닌 것, Kitu ambacho hakijaanzia kwangu. 하나님께로부터 받은 것, Kitu ambacho nimekipokea kutoka kwa Mungu. 하나님이 내게 주신 것. Kitu ambacho Mungu amenipa mimi. 생명. Uzima. 그냥 생명이 아니죠. Na sio tu uzima wa kawaida.
인간에게 있는 그 생명을 말한 게 아닙니다. Hatuelezei uzima ambao upo kwa mwanadamu huu. 하나님과 함께하던 인간이 하나님을 떠났습니다. Mwanadamu ambaye aliumbwa pamoja na Mungu aliachana na Mungu siku moja. 그 하나님이 우리에게 그리스도를 주셨습니다. Na huyu Mungu akatupa sisi Kristo. 그 그리스도로 말미암아 하나님의 생명이 우리 안에 온 겁니다. Kwa namna hiyo Kristo sisi tukapata uzima wa Mungu ndani yetu. 은과 금은 내게 없다. Sina fedha wala dhahabu. 내게 있는 것으로 네게 준다. Nilicho nacho ndicho nikupacho. 내게 있는 거 그게 내 것이 아니에요. Nilicho nacho hichi pia sio cha kwangu. 하나님께로부터 주신 것. Kitu ambacho nimepewa kutoka kwa Mungu. 하나님께로부터 받은 생명. Uzima ambao nimeupokea kutoka kwa Mungu. 그리스도. Kristo. 그리스도 예수 안에 있는 생명. Uzima ambao upo ndani ya Kristo Yesu. 그리스도 예수 안에 생명의 성령의 법. Sheria ya roho uzima ambao ipo ndani ya Kristo Yesu. 죄와 사망의 법에서 우리를 해방하신 생명과 성령의 법. Uzima wa sheria ya roho uzima ambao imetuweka huru sisi mbali na sheria ya dhambi na mauti. 베드로와 요한이 Petro na Yohana 그걸 가지고 있는 거예요. walikuwa na hicho kitu. 그걸로 미문이라는 성전문에 앉아 있는 안전뱅이를 본 거예요. Wakamtazama yule kiwete ambaye anakaa pale mlangoni pa ikao kwenye mlango mzuri, kwa kitu hicho wakamtazama. 이 사람은 안전뱅인데 안전뱅이가 문제가 아니에요. Huyu mtu ni kiwete, lakini tatizo kwake huyu sio kuwa kiwete. 좀 더 다른 말 이해해 볼게요. Hebu niongee kwa maneno mengine. 여러분이 진짜 복음을 가지고 영적인 눈을 가지고 아프리카를 쳐다보면은 아프리카에 있는 교회가 전부 다 안전뱅이에요. Kama mna injili na mtakatifu neno, mtaweza kuona matatizo yote ya Afrika ni kuwa kama kiwete huyu. 아프리카를 살릴 수 있는데 아프리카를 살리지 못하고 있는 영적 안전뱅이. Kiwete wa kiroho ambaye yuko pale, ambaye anatakiwa amokoe Mwafrika lakini amekaa pale kama kiwete. 여러분을 통해서 여러분 교회가 살아 움직여야 돼요. Lazima makanisa yenu yapone, yawe hai, yatembee, afanye kazi. 여러분이 정말로 뭐냐? 살아나야 돼요. Lazima ninyi kwanza mpone, muwe hai. 생명은 uzima 그리스도 예수 안에 있는 생명이죠. ni uzima ambao upo ndani ya Kristo Yesu. 좀 더 다른 말로 Kwa maneno mengine, 하나님이 내 안에 나와 함께. Mungu kuwa ndani yangu pamoja na mimi, maana yake 이 생명을 가진 자는 반대로 이 생명이 없는, 그러면서 모든 것 다 가지고 있는 세상이 보이게 되겠죠. mwisho wa siku mtu ambaye ana uzima kinyume chake yule ambaye hana uzima, ingawa na vitu vyote, atautazama huu ulimwengu kwa vitu vyote alivyo navyo yeye, ingawa hana uzima ndani yake. 아프리카의 문제는 마실 물이 없는 게 문제가 아닙니다. Matatizo ya Afrika ni kutokukosa, sio kutokosa maji ya kunywa. 먹을 양식이 없는 게 문제가 아니에요. Sio matatizo yote kutokosa chakula Afrika. 물이 없고 마실 음식이 없어 와진 기갈이 아니에요. Sio kwamba ni kiu ambayo imesababishwa na kukosa maji au chakula. 여호와의 말씀을 듣지 못한 데서 오는 기갈이에요. Ni kiu na njaa ya kukosa kulisikia neno la Mungu. 여러분 자신과 아프리카의 문제가 우리는 강대국에 속국되고 노예돼서 우리는 안 된다, 그렇게 생각하면 안 돼요. Jaribuni kufikiri, msifikiri kwamba matatizo ya Afrika yanasababishwa na ninyi kutawaliwa na kuwa na utumwa na hayo magumu. Msifikirie kwamba ni matatizo ya Afrika. 제가 정말로 그리스도를 통해서 하나님 만나고 난 뒤에 내게 와진 변화가 있어요. Na mabadiliko ambayo nimeyapata mimi mara baada ya kukutana na Mungu kupitia Kristo. 많은 것 중에 하나가 뭐냐? Katikati ya mengi kitu kimoja ni nini? 세계관이 바뀌었어요. Mtazamo wangu wa kuona huu ulimwengu umebadilika. 모든 세계는 하나다. Ulimwengu wote huu ni mmoja nimeona. 아담 이후로 모든 인간은 하나예요. Mara baada ya Adamu, wanadamu wote ni wamoja. 아프리카나 미국이나 Haijalishi ni Afrika, Marekani, 다 아담의 후손이에요. wote ni uzao wa Adamu. 그 말은 아프리카의 문제나 미국의 문제나 유럽의 문제는 똑같아요. Maana yake ni matatizo ya Afrika, ya Ulaya, hata Marekani ni yale mamoja. 그래서 여러분 스스로 이 복음 안에서 여러분 자신을 여러분 바르게 찾아야 돼요. Lazima ninyi wenyewe binafsi kupitia hii injili muweze kujitafuta ninyi wenyewe binafsi zenu. 그걸 모르는 사람은 백인 우월주의에 빠질 수 있겠죠. Mtu mwingine ambaye afahamu kitu hicho anaweza akasumbuliwa na wale watu weupe. 아니면은 아프리카 사람들은 거기로 반대로 Kinyume chake sasa, wa Afrika
자존감이 없어질 수 있겠죠. wanaweza wakapoteza kuwa na uhuru wao. 그 여러분의 피부색 때문에 여러분 스스로 우리는 열등하다. Mnaweza mkafikiri kwamba sisi ni wadhaifu, ni wanyonge kwa sababu ya rangi za ngozi zenu. 스스로 여러분 자신이 인간적인 세상적인 이런 것 때문에 여러분이 상처를 많이 갖고 있을 수 있겠죠. Mnaweza mkawa na majeraha mengi kwa sababu ya vitu fulani vya kiulimwengu mnavyoviona. 우리는 안 돼. Kwamba sisi hatuwezekaniki. 우리는 할 수 없어. Sisi hatuwezi. 이런 틀린 생각을 여러분 많이 할 수 있어요. Mnaweza kuwa na mawazo mengi ambayo sio sahihi ya namna hiyo. 제가 예전에 하나님 만나지 못했을 때 그런 열등감에 저는 많이 사로잡혔어요. Mimi zamani nilikamata sana na hiyo hali ya udhaifu kabla sijakutana na Mungu zamani. 나는 안 돼. Mimi siwezekaniki. 나는 할 수 없는 놈이야. Mimi siwezi, ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu. 그 스스로 틀린 생각 속에 이 상처 속에서 내가 많이 쉽게 말하면 잡혔어요. Nilikamatwa kwenye mawazo yangu na kwenye hali yangu ya kujisikia kwamba mimi ni dhaifu sana. 그래서 눈에 안 보이게 이 사단이라는 존재가 사람의 생각과 마음을 완전히 사로잡고 실패할 수밖에 없고 멸망할 수밖에 없는 쪽으로 몰아가요. Kwa bila kuonekanika kwa macho, shetani huyu anakamata mawazo na moyo wa mtu, anampeleka kwenye eneo la maangamivu. 근데 여러분이 정말로 그리스도를 통해서 우리를 구원하신 하나님의 이 복음의 비밀을 아는 사람은 바뀝니다. Lakini mtu ambaye anafahamu siri ya injili ya Mungu ambaye ametuokoa sisi kupitia Kristo Yesu, atabadilika mtu huyo. 생각이 바뀐다니까요. Mawazo yanabadilika. 전 세계를 보는 눈이 바뀌어요. Macho kutazama ulimwengu wote huu kwa huyo mtu yatabadilika. 아담 이후에 모든 인간은 똑같아요. Mara baada ya Adamu, wanadamu wote ni sawa, ataona hivyo. 피부색이 하얗든 검든 그거는 문제가 안 돼요. Haijalishi ni mweupe ni mweusi, hilo jambo sio tatizo. 성공했건 실패했든 그게 문제가 아니에요. Amefanikiwa, amefeli, hilo jambo sio tatizo. 모든 사람은 다 하나님을 떠난 죄인이에요. Watu wote wameachana na Mungu ni wenye dhambi. 아담 이후로 모든 인간은 하나님을 떠나 죄 가운데 사단에게 붙잡혀 있는 원죄 아래에 있는 인간이에요. Mwanadamu ambaye kwenye dhambi ya asili mara baada ya kuachana na Mungu kutoka kwa Adamu amekamatwa na dhambi. 세상 모든 사람에게는 하나님의 새로운 생명이 필요한 거예요. Wanadamu wote wa ulimwengu wanahitaji uzima mpya wa Mungu ndani yao. 그래서 여러분들에게 재앙과 기근과 고통과의 어려움을 통해서 이 복음이 여러분이 진짜 깨달아진다면은 고난 당하고 어려움 당한 그게 여러분 축복으로 바뀔 수 있어요. Magumu yenu na mateso na masumbuko, kama kupitia hayo mtaweza mkamgundua Kristo, basi hayo magumu na mateso yenu na masumbuko yenu yatakuwa baraka kwenu, yatabadilika. 이 복음 하나를 하나님이 우리에게 정말로 깨닫도록 우리를 하나님이 이렇게 어려움 가운데로 몰아왔구나 이렇게 깨닫게 되죠. Utagundua kwamba kumbe Mungu ametuongoza sisi kwenye magumu haya tuweze kugundua kitu kimoja hiki cha muhimu, injili. Utagundua hivyo. 이 사단이라는 존재가 이 아프리카라는 나라를 통해서 앞으로 세계 복음화의 계획을 갖고 있는데 이거 깨닫지 못하도록 우리를 계속해서 운명의 저주의 사슬로 묶어왔구나 이걸 깨닫게 돼요. Utagundua kwamba shetani ambaye anafahamu hii Afrika imeandaliwa kwa ajili ya uendeshaji wa dunia amekuwa kiongoza sisi kwenye giza ili tusiweze kufanya kitu hicho. Utagundua siku moja. 저는 정말로 깨달았습니다. Mimi niligundua kweli. 하나님 은혜로 Kwa neema ya Mungu 이 그리스도를 통해서 하나님 만나면서 제게는 변화가 왔어요. nilipata mabadiliko mara baada ya kukutana na Mungu kwa neno la Mungu na Kristo Yesu. 그러니까 제가 지난날 가지고 있었던 모든 실패가 세상을 보는 눈이에요. Yalikuwa ni macho ya mimi kutazama ulimwengu kupitia yale yote ya kwangu ya kufeli ya nyuma. Nilikuwa natazama ulimwengu kwa namna hiyo. 거기서 겪었던 모든 실패의 아픔의 상처가 제게는 전부 다 뭐냐? 사람을 살리는 메시지가 됐어요. Na yale yote ya nyuma ya kwangu ya kufeli na kuanguka yamekuwa message ya mimi kuokoa watu wengine. 그걸 붙들고 kukamata 제가 kitu hicho. 기도하는데 하나님의 성령이 내게 역사했어요. Mimi kukamata kitu hicho na kwamba Mungu alinipa mimi na kufanya kazi kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. 실제로 성령의 충만함이 내게 임하는 걸 나는 체험했어요. Kweli nilipata uzoefu wa mimi kweli kujazwa na Roho Mtakatifu kweli. 그러니까 하나님이 내 삶을 하나님 축복하기 시작했어요. Ndio maana Mungu akaanza kuyabariki maisha yangu kuanzia wakati ule. 하나님이 나를 하나님은 살리셨어요. Ndio maana Mungu akaniokoa mimi wakati ule. 내가 살아나니까 내 주변이 살아나기 시작했어요. Mara baada mimi kupona na kuwa hai, mazingira yangu na wale pembeni yangu wakaanza kupona na kuwa hai pia. 어느 정도로? Kwa kiwango gani? 지금 이렇게 제자들과 함께 세계를 순회할 수 있는 전도자의 축복 속에 저를 있게 했어요. Katika kiwango cha kupata baraka za mwinjilisti, mimi na wanafunzi wangu kutembea na kuzunguka ulimwengu wote sasa hivi. 그래서 오늘 여러분들이 이번 집중을 통해서 정말로 나는 누구인가? Leo kupitia umakini huu na kupitia umakini huu wote kweli nijiulize hivi, mimi ni nani? 이 그리스도 예수의 생명으로 말미암아 여러분에게 주어진
하나님의 자녀의 신분. cheo cha kuwa mtoto wa Mungu ambacho umepewa mara baada ya kupata uzima huu ulio ndani ya Kristo Yesu. 그러면서 Kwa namna hiyo 여러분을 아프리카 나라의 하나님이 백성으로 하나님 부르신 신분. basi una cheo cha kuitwa kama mtoto wa Mungu hapa Afrika. 여러분이 하나님의 자녀인데 왜 하나님이 여러분을 아프리카의 사람으로 여러분을 부르셨는가? Ninyi ni watoto wa Mungu, lakini kwa nini Mungu ameweta ninyi kama Waafrika mwe huko Afrika? 얘기는 답이 나와요. Lazima baada ya hapo jibu litokee. 저는 하나님의 자녀인데 대한민국의 사람으로. Mimi ni mtoto wa Mungu lakini naishi Korea Kusini. 그래서 여러분 진짜 복음 가진 사람이라면은 Kama ninyi kweli ni watu wenye injili, 여러분이 아프리카의 사람으로 태어난 것에 대한 엄청난 자부심이 있어야 돼요. mtakuwa na pride na kujivunia kukubwa kwamba ninyi mmezaliwa kama Waafrika. 백인도 아니고 Hata sio watu weupe wazungu, 한인종도 아니고 hata sio watu wa Asia. 아프리카 사람이어야만 되는 여러분 자신에 대한 하나님의 계획이 탁 깨달아요. Mtagundua mapenzi ya Mungu ambayo kwa nini ninyi Mungu ameomba muwe wa Afrika tu, mtagundua. 그게 안 되는 사람은 피부색에 대한 이런 거에 대한 열등감을 막 가지고 있죠. Mtu ambaye hawezekaniki hapo atajisi kukandamizwa na kujiona dhaifu kwa sababu labda ya ngozi na rangi yake mwingine. 그래서 뭔가 막 하얀 사람 쳐다보면은 막 부럽겠죠. Mwingine akimtazama mtu mweupe anamuonea wivu. 그게 틀린 거예요. Ni mawazo sio sahihi haya. 하얘지려고 노력하겠죠. Na mwingine atatia bidii ili awe mweupe. 그래서 중국에서 피부색을 하얗게 만드는 화장품사가 막 바르겠죠. Kwa atapaka zile madawa ya Wachina ili aweze kuwa mweupe mwingine. 그러다가 검은 걸 하얗게 만들려면 엄청난 화학 제품이 들어가겠죠. Kwa kiwango hicho ili uweze kufanya kuwa mweupe lazima chemicals yaingie mengi sana kule ili uweze kuwa mweupe. 병 걸려요. Utakutwa na magonjwa. 화장품 부작용 막아요. Kule kwenye zile yale madawa kuna madhara yapo. 여러분들만 하나님이 아프리카 사람으로 여러분의 그 피부색을 하나님이 그렇게 주신 것에 대한 축복을 누릴 수 있어야 돼요. Lazima uweze kufurahia baraka ambayo Mungu amekuombea wewe uweze kuwa Mwafrika tu, uweze kuwa na rangi hiyo, ufahamu kitu hicho. 그러면 여러분의 자신의 그 피부색이 너무 귀하고 소중하고 아름답게 보이죠. Kwa hiyo binafsi zenu mtazama ngozi zenu kama za thamani na kama nzuri kuanzia wakati mtaanza kuelewa kitu hicho. 제가 이게 안 될 때는요. Mimi wakati siwezekaniki hapo zamani, 제 외모라든가 이런 게 나는 엄청 막 상처였어요. kwa napata majeraha sana nikiangalia jinsi mimi nilivyo zamani. 막 그런 게요. 내 생각과 마음에요. 뭔가 막 상처가 돼 가지고 내 마음에 다른 것들이 자꾸 들어왔어요. Lakini nikajikuta na mawazo mengi na moyo mingi ya ajabu, vitu vingine vingi vya ajabu vikaanza kuingia ndani ya moyo wangu mara baada ya kuwa na hayo mawazo. 비교식 속에 막 비의식 속에 열등감에 제가 사로잡혔어요. Nikakamatwa kwenye kujilinganisha mimi na watu wengine, kujiona dhaifu, kujiona siwezi. 이래가 자꾸 이상한 행동을 계속해요. Mara kwa mara nikawa nafanya matendo ya ajabu sasa. 그 이상한 행동을 왜 하는지 나도 몰라. Nilikuwa hata sijui kwa nini nafanya ile matendo ya ajabu wakati. 나도 모르는데 다른 사람이 어떻게 알아요? Hata bila kama mimi sijui, nani atajua mwingine kama mimi mwenyewe sijui? 그러니까 막 갈등 생기죠. Ndio maana nakutana na migogoro sana. 그 분쟁 생기죠. Nakutana na magomvi. 다툼이 생기죠. Nakutana na fitina. Na kubishana. 그러니까 막 종족 간에 같은 아프리카 사람끼리도 내분과 막 내전이 막 터지는 거죠. Ndio maana katikati ya makabila mamoja ndani ya Afrika kunatokea vita vya ndani na vita vya kimakabila mwisho wa siku. 하나님의 말씀을 몰라요. Tazameni neno la Mungu. 최초의 인간 이후로 인간에게 와진 이 영적인 문제가 뭔지를 모르니까요. Kwa sababu watu hawafahamu matatizo ya mwanadamu ya kwanza iliyomkuta mwanadamu, ndio maana. 배후에 이 사단이 이간시키고 분열시켜서 멸망으로 몰아갔다는 사실을 국가 지도자들도 모르니까. Viongozi wa serikali hawafahamu nyuma ya mambo iko shetani ambaye anayafanya mambo haya kumwangamiza mwanadamu. 그래서 오늘 여러분 진짜 알아들어야 돼요. Leo kweli ninyi lazima muelewe. 하나님을 떠난 인간은 똑같아요. Mwanadamu aliyeachana na Mungu wote ni sawa, hawa wanadamu. 근본이 같다니까요. Asili yao wote ni sawa. 내가 그걸 알기 때문에 Sasa mimi nafahamu jambo hilo. 아프리카뿐만 아니고 전 세계를 다니는 거예요. Sio tu Afrika, dunia nzima natembea mimi sasa hivi. 제가 아프리카 하면 옵니까? Kwani nakuja Afrika? 미국,
미국도 가고, Sijitumia Afrika, naenda hata Marekani, 유럽도 가고, naenda mpaka Ulaya, 일본도 가고. naenda Japani. 그들에게 있는 문제가 똑같아. Matatizo ya wale wengine wote pia ni sawa na hilo. 드러나기만 다르게 드러났을 뿐이야. Tatizo ni kwamba imetokea kwa namna tofauti na ninyi, lakini 눈에 yote 보이는 부분이 다르게 드러났을 뿐이야. ni kwamba tu kwenye kuonekana kwa macho yenu yapo tofauti, lakini ni yale yale. 본질이 같아. Asili ni hiyo hiyo moja. 성경에 보면은요, Kiangalia kwenye Biblia 호세아라는 선지자가 있어요. kuna nabii Hosea anaitwa. 이 호세아 선지자의 부인이 Huyu mke wake na nabii Hosea 창녀라. alikuwa ni kahaba. 이게 하나님이 호세아에게 그 고멜이라는 여자를 데리고 와가지고 쉽게 말해 살아라고 하나님 명령했어. Mungu alimwamuru Hosea amchukue huyu binti kule Gomeri aweze kuishi naye. 하나님이 그 호세아 선지자에게 부인을 붙였는데 이 부인이 창녀라. Mungu amemuunganisha na mke huyu Hosea, lakini mke wake ni kahaba. 이게 집에 있지를 못해. Huwezi kuelewa kitu. 이게 계속 돌아다니는. Anatembea tembea tu kule na kule huyu. 돌아다니고 애를 놓는데 이게 누구 애인지도 몰라. Anatembea tembea kule anapata ujauzito, anazaa mtoto, hata mume wake hajui ni mtoto wa nani. 됐다 놓으면 또 도망가 버려. Akakaa kidogo anaondoka tena. 그럼 또 가가지고 또 데리고 와. Aenda kule, akiondoka aenda tena anamrudisha. 그냥 데리고 오니까 돈 주고 데리고 와야 돼. Inabidi aende kule alipe pesa mahali amrudishe. 하나님이 호세아 선지자에게 왜 그 일을 시켰을까요? Kwa nini Mungu alimpa kazi hii Hosea? 하나님이 이스라엘 민족을 향한 하나님의 마음을 호세아 선지자를 통해서 하나님 주신 메시지죠. Ni message na moyo wa Mungu ambao alikuwa anampa Hosea ili uweze kulitazama taifa la Israeli. 여러분과 여러분 가정에 그런 문제가 있을 수 있죠. Matatizo kama haya yanaweza kawa kwenu au kwenye familia zenu. 근데 여러분이 복음이라는 걸로 기도 속에 여러분이 하나님 계획을 못 깨달으면은 여러분 스스로 쉽게 말하면 상처받아요. Msipogundua mapenzi ya Mungu kwenye hayo mambo kirahisi, mtapata majeraha. 자, 목사 마누라가 Mke wa mchungaji, kumbuka, ni kahaba. 목사 가정에 문제가 많아. Matatizo yako mengi kwenye familia ya mchungaji. 그 주변의 사람들이 말이 많겠죠. Basi maneno yatakuwa mengi kwa watu kwenye yale mazingira kwenye hiyo familia ya mchungaji. 주변에서 이런 말 저런 말 하겠죠. Wataongea maneno haya na yale. 뭐 위로도 할 수 있겠죠. Wanaweza wakaongea maneno, 또 한편으로는 비방도 하겠죠. wanaweza akutana na mateso huyu mchungaji. 그게 그 사람이 답이 됩니까? Lakini haya mambo yanaweza kuwa jibu kwa 솔직한 watu. 말로 뭐 여러분의 인격으로 뭐 그게 문제 안 된다. 문제 안 됩니까? Unaweza ukaongea kwa binadamu wako au kwa personality yako kwamba sio matatizo. Je, kweli yanaweza sio matatizo kama wanavyoongea? 그거는 여러분 참고 견디는 거지 답이 아니에요. Ni kujizuia tu na kujibana, lakini bado sio majibu kwako. 하나님이 그 시대를 향한 하나님이 호세아를 통해서 그 가정을 향한 하나님이 주시는 메시지를 여러분 잡아야 돼요. Lazima nyinyi mkamate ile message ambayo ilikuwa inamuelekea Hosea na kizazi cha wakati ule. 그게 안 되면은 Vinginevyo 답답해요. tutajihisi vibaya tu muda wote. 만약에 여러분 개인과 가정에 그런 문제가 있다. 그 사람은 하나님 특별한 계획이 있는 사람이에요. Kama katikati yenu au familia zenu kuna mtu namna hiyo, basi huyo mtu ni wa kipekee mbele za Mungu. 그 제가 오늘 여러분 이야기하고자 하는 것은 같은 마음이라는 걸 가지고요. 기도라는 부분을 좀 설명을 하려고 여러분 얘기합니다. Nataka nielezee eneo la maombi kuhusiana na kuwa na maneno mamoja kwa maneno haya ambayo naongea leo. 여러분이 정말로 내게 주신 것, 하나님이 내게 주신 것을 정말로 누리는 그 비밀이 없으면은 여러분 자신 살릴 수 없어요. Kama sina siri ya kufurahia kitu ambacho Mungu amenipa mimi, siwezi kuishi mimi mwenyewe peke yangu. 메시지도 하고 전도하러도 다니고 Nitatoa message, nitafanya uinjilishaji, 결국 중요한 거 아니에요. lakini mwisho wa siku ya mambo hayatakuwa ya muhimu. 여러분이 정말로 이곳에 앉아가지고 여러분 세계를 움직일 수 있어요. Ninyi kwa kukaa hapa lazima una uwezo wa kuuendesha huu ulimwengu mkiwa 그 mmekaa hapa. 비밀이 뭐냐? Siri ya kufanya hivyo ni nini? 하나님이 나와 함께 하시는 그 비밀을 누리는 기도 속에 깊이 들어가면은 여러분은 그 하나로 모든 걸 움직일 수 있어요. Mkiingia kwenye siri ya maombi kufurahia kwa pamoja na Mungu, mnaweza kuendesha mambo yote kama kitu kimoja. 여러분이 정말로 나와 함께 하시는 하나님의 비밀을 누리는 깊은 기도 속으로 여러분이 들어가지 않으면은 여러분 절대 치유 안 돼요. Hamtapata kuonyesha kama mshindo kuingia kwenye siri ya vina ya maombi kwa pamoja na Mungu. 저는 아프리카에 있는 사람 중에 정말로 이런 사람이 한 명 나와야 된다 보거든요. Mimi naona ni lazima katikati ya Afrika tokee mtu mmoja wa namna hiyo. 그래서 정말로 뭐냐? 내게 주신 것을 가지고 정말로 뭐냐? 깊이 하나님과 함께하는 비밀을 누릴 수 있는 사람. Mtu ambaye kwa kile ambacho anacho anaweza kufurahia siri ya kuwa pamoja na Mungu.
그게 있는 사람은요. Yule ambaye anacho kitu hicho, 유라굴라는 풍랑을 만났어요. kwenye hilo la tarehe kule walikutana na upepo mkali. 사람의 힘으로 막을 수 없는 풍랑이 왔어요. Walikutana na upepo mkali ambao usingeweza kuzuilika na mwanadamu. 그것도 2주간 앞이 안 볼 정도로. Sivyo tu, wiki mbili mbele hawakuweza kuona. 그 사람들 살려고 막 과학적인 방법, 인본주의 여러 가지 방법을 다 동원해요. Kwa watu walipambana kwa mbinu nyingi za kisayansi, ubinadamu, namna kutatua ile tatizo kipindi kile. 배의 기구들 다 버리고 Tupa mizigo yao yote kwenye ile meli. 여러 가지 막 배의 기술도 부리보고 Walijaribu kutumia teknolojia mbalimbali za ile meli ili kuepusha hicho 먹고 사는 식량까지 다 버리고. walitupa mpaka vile vyakula vya walivyokuwa navyo walivyotupa. 그런데도 소망이 없어. Lakini pamoja na hayo tumaini halikuwepo. 사람들은 그러고 있어요. Watu wanafanya hivyo sasa hivi. 근데 바울은 Lakini Paulo 배 밑으로 들어갔어요. alikwenda chini ya ile meli. 살려면 배 밑으로 들어가면 안 돼. Mwanadamu haruhusiwi kuingia, mtu haruhusiwi kuenda chini ya meli wakati ule. 사람들 전부 다 가판 위로 올라가 막 살려고 몸부림치고 있는데 Watu wote wanapambana huko juu huko wanataka kuishi. 바울은 배 밑으로 들어갔다. Paulo aliingia chini ya ile meli. 바울이 기도했어요. Alimuomba Mungu kule. 그때 하나님의 사자가 바울에게 나타났어요. Wakati ule malaika wa Bwana anamtokea Paulo. 바울아 두려워하지 마라. Paulo usiogope. 네가 가이사 앞에 서야겠다. Imekupasa kusimama mbele ya Kaisaria. 한 섬에 걸리게 되고 하나님이 너와 함께 하신다는 음성을 바울이 탁 듣게 돼요. Paulo akasikia ile sauti kwamba Mungu yuko pamoja na yeye akatoa uzima wake. 그러니까 진짜 하나님이 나와 함께 하시는 비밀을 진짜 누리는 사람은 죽음의 위기가 와도 괜찮아요. Mtu ambaye anafurahia siri kwa pamoja na Mungu, hata hatari ya kufa ikija hana shida. 뭐 이런 소리 저런 소리 Asikie sauti 상관없어요. wala haitamsumbua sauti hii wala ile. 솔직한 말로 뭐 죽으면 끝인데. Kiukweli kwa siku akifa sio kitu kwake. 여러분이 죽으면 끝인데. Ukifa si imeisha. 죽으면 생각도 못 해. Huwezi kuwaza hata kama kuna kufa. 죽으면 마음도 못 먹어. Huwezi kuweka hata moyo kwamba uko tayari kufa. 죽으면 행동도 못 해. Huwezi kuwaza hata kwamba ukifa mara baada hapo kitatokea. 우리는 그리스도와 함께 죽었어. Sisi tumesulubiwa pamoja na Kristo. 그 부활의 주님으로 함께 살아. Tunaishi pamoja na yule Bwana wa kufufuka. 그 그리스도 안에 깊이 들어가면 돼. Nikiingia ndani yule Kristo kwa vina basi natosha eti. 근데 사람들은 무슨 소리 무슨 말 자기를 공격하거나 자기를 비방하거나 자기에게 위험되는 무슨 소리와 상이 생기면은 막 살려고 몸부림쳐요. Lakini watu wanatia bidii ili waweze kuishi kwa maneno ya watu na kwa vitu vingine wanavyovisikia wanapambana ili kuepukana na hayo matatizo. 근데 정말로 내가 하나님과 함께하는 비밀을 누리는 사람에는 내가 사방으로 우겨삼을 당하여도 사이지 아니하고. Lakini mimi kama ni mtu ambaye niko pamoja na Mungu, hata kama magumu namna gani yananikuta hayatajalisha. 내가 그 꾸림을 당하여도 망하지 않는 것은 hata kama taenda kwenye bonde la uvuli wa mauti sitapata shida. 질그릇 같은 내 속에 보배를 담았음이니라. Kwa sababu gani? Ameweka ile hazina ndani yangu. 여러분이 진짜 하나님이 나와 함께 비밀을 진짜 여러분이 누리는 깊은 비밀 속으로 들어갈 수 있는 한 사람. Mtu mmoja anaweza kuja kwenye siri ya vina ya kuwa pamoja na Mungu na kufurahia vitu hivyo. Mtu mmoja. 그 예수님은 제자를 불러 가지고 Yesu aliwaita wanafunzi wake. 그렇게 되는 한 사람으로 하나님은 만들어 가신 거예요. Mungu na Yesu aliwaongoza ili waweze kuwa watu wa namna hiyo wanafunzi wake. 제가 예수님께서 제자들을 부르셔서 훈련시키신 그 과정을 딱 볼 때요. 기가 막힌다는 생각이 있어요. Mimi nikiangalia zile hatua zote mara baada ya Yesu kuwaita wanafunzi wake na kuwapa mafunzo, huwa nashangaa sana. 그래서 나는 여러분들이 이번에 이 알류를 통해서는 이미 여러분 들어서 알고 있는 복음과 기도와 전도가 여러분이 좀 달라지게 되기를 바랍니다. Natamani mawazo yenu ya kuhusiana na Injili, maombi na neno la Mungu ambayo mmekuwa nayo mkisikia mpaka sasa hivi yabadilike. Natamani sana mtazamo wenu ubadilike. 그런 사람은 혼자 있어도 괜찮아요. Mtu namna hiyo hata akiwa peke yake hamna shida eti. 누구와 함께 있어도 괜찮아요. Hata akiwa na mtu namna gani hamna shida eti. No problem. No problem. 혼자 있을 때는 주님과 함께. Akiwa peke yake 하고 pamoja na Bwana. 함께 있을 때는 하나님의 만남과 시간표의 계획을. Wakiwa pamoja wataona ratiba ya Mungu na mapenzi ya Mungu wakiwa pamoja. 특별한 시간표 속에 특별하게 집중 속으로. Wakiingia kwenye ratiba maalum wataingia kwenye umakini maalum. 저는 그렇게 기도합니다. Mimi namwomba Mungu namna hiyo. 제가 아프리카를 어떻게 다니겠습니까? Mimi nitatembeaje hii Afrika na kuzunguka? 제가 아프리카 사람을 어떻게 살리겠습니까? Mimi nawezaje kumwokoa Mwafrika? 나는 못한다. Mimi siwezi naona. 그래서 아프리카에
하나님 보내놓으신 선교사 한 명 살리면 다 되는 거다. Mishonari tu mmoja ambaye ametumwa huko Afrika tukimwokoa na kumponya basi inawezekanika. Nimewaza hivyo. 최영석 선교사님이 Missionary Choi, 하나님의 계획 속에 20년 가까이 아프리카를 하나님 위해서 준비했잖아요. Mungu alimwandaa kumleta huko Afrika zaidi ya miaka 20 sasa hivi kuja huko Afrika. 그 선교사님이 이 선교 지역에 선교사 잘할 수 있도록 나는 뒤에서 이분이 진짜 그 역할을 할 수 있도록 계속 기름을 공급하면 된다. Mimi kweli nyuma yake tu niweke support nyuma yake ili aweze kufanya kazi missionary wake sawa sawa nyuma yake. 이분 한 분을 집중적으로 도와야 돼. Niweke tu makini kwa huyo mtu mmoja basi nimeona hivyo. 그 축복을요. Hizo baraka 계속 누리고 있거든. anaendelea kuzifurahia na mimi nazifurahia. 오늘도 아침에요. 그 축복을 저는 누렸어요. Hata mimi leo asubuhi nimefurahia hizo baraka. 정말로 문제와 사건을 보는 눈. Macho kutazama matukio fulani na matatizo, macho kutazama. 그 문제와 사건 속에 내 속에 반응하는 그 상태를 진짜 보게 만들고 집중 속으로 들어가고 전혀 하나님 계획을 볼 수 있는 상태가 되도록 돕는 사역을 하는 거예요. Nafanya huduma ya kumsaidia huyu kupitia matukio fulani na ule mwitikio ili aweze kuingia kwenye umakini na kutafuta mapenzi ya Mungu kupitia yale matukio na vile vitu. 진짜 저희 사역은 여기서 하는 강의도 강의지만은 최성교사님하고 따로 있을 때 실제로 하는 사역이 진짜 사역이에요. Kweli huduma yetu sisi ni kwa nani, lakini huduma yetu ya kweli sisi tukiwa peke yetu pamoja na missionary tunafanya huduma kubwa zaidi kwake. 진짜 최성교사님 한 사람이 아프리카에 어떤 문제 상황이 일어나도 괜찮을 수 있는 한 사람이 되면 되는 거 아닙니까? Ili yeye tu missionary ambaye kwa namna yote ile kwa matatizo yote yakitokea kwa Afrika asiwe na shida. Hivyo tu. 제가 여러분을 사랑하고 여러분 때문에도 오지만은 사실은 저는요 최성교사님 한 명 때문에 저는 이까지 달라와요. Mimi kweli nawapenda ninyi na nawakubali sana, lakini kiukweli nakuja zaidi kwa sababu ya missionary Choi huku. 왜? 그분이 여러분과 함께 Yeye siko pamoja na ninyi. 사역할 거니까. Lazima aishi na ninyi mwisho wa siku huyo. 저는 왔다 가잖아요. Mimi nikija naondoka tu mara moja. 저는 일주일 왔다 간다니까요. Mimi mara baada ya wiki moja naondoka. 근데 여기에 남았어. Lakini huyu anabaki. 여러분과 함께 이 흐름을 계속 인도받아 가야 되는 선교사님이 중요한 거예요. Missionary huyu ambaye lazima baki hapa aendelee kupata uongozi na ninyi kwenye huu mkondo ni wa muhimu zaidi. 저는 그 선교사님 한 명에게 집중하고 가는 거예요. Mimi naweka umakini kwenye huyu missionary mmoja. 그걸 보고요. 제한된 집중 그리고 선택된 집중 완내스 집중이라 그래요. Mambo tunaita umakini ambao ni limited, umakini wa moja na umakini wa kiuchaguzi. 진짜 이걸 딱 갖고 있으면은 그래 돼요. Nikiwa na vitu hivyo kweli mambo yanakuwa hivyo. 그래서 오늘 여러분들이 Kwa hiyo leo ninyi 여러분의 신분과 정말로 권세를 여러분이요 누리셔야 돼요. leo lazima muweze kufurahia cheo chenu na mamlaka ino mamlaka. 어제 강의도 강의지만 오늘 강의는 더 실제적인 겁니다, 여러분. Jana nimetoa lecture lakini leo lecture leo nataka iwe kiwalisia kidogo. 그러면은요 보인다니까요. Kwa namna hiyo utaweza kuona vitu. 여러분 정말로 신분과 권세를 진짜 누리면은요 여러분 다 보이는 게 있어요. Mkifurahia cheo na mamlaka hayo kuna vitu ambavyo mtaanza kuviona sasa. 뭐가 보인 줄 압니까? Unajua mtaona nini? 하나님의 생명 그리스도 예수 안에 있는 생명을 가지고 여러분 정말로 누리면은 다 보이는 게 있어요. Mkifurahia ule uzima ambapo ndani ya Kristo Yesu kuna kitu ambacho mtaanza kukiona. 어느 정도로 보이느냐? Kwa kiwango gani mtaanza kuona? 영세전 창세전 하나님의 계획이 딱 보여요. Tutaweza kuona mapenzi ya Mungu ambayo yalikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya uumbaji. 영세전 창세전 하나님의 구원 계획 속에 여러분의 과거가 딱 보여요. Tutaweza kuona mambo yenu ya nyuma ambayo Mungu ameyaruhusu kwa ajili ya kupata wokovu ambao upo ndani ya mkakati wake, wokovu ndani ya mkakati wake, mambo ya nyuma. 사람들은 이런 게 안 되니까 Kwa sababu watu wana mambo wa kufanya hivi hayaendi. 이 예수 이름 부르면서 기도를 깊이 들어가면은 뭔가를 쉽게 말하면 체험하고 뭔가를 보게 되고 이러다 보니까 이제 쉽게 말하면 신비주의로 가는 거죠. Watu wadhani wakiingia kwenye maombi kusema mambo fulani haiwezekaniki, sio wataona vitu fulani, sio watapata nguvu fulani, kifupi unafanya mambo fulani ya kimiujiza huko. 다시 말하면 뭔가 영적인 체험을 한 줄 착각하고. Wamedanganywa na uzoefu fulani wa kiroho ambao sio sahihi kwao. 그러다 보면 여러분 귀신 접해요. Kwa namna hiyo ukifanya hivyo unaweza kaingiwa na mapepo. 그래서 사단 체험한다니까요. Mwisho wa siku unaweza kujazwa na shetani. 근데 이 그리스도 예수 안에 있는 생명 안에서 여러분 진짜 깊이 들어가면은 뭐가 탁 보는 줄 아십니까? Lakini mkiingia ndani ya uzima ambapo ndani ya Kristo Yesu unajua nini cha kwanza ambacho mtaanza kukiona?
영세전, 창세전 하나님의 구원의 계획 속에 여러분 과거가 딱 이해돼요. Mtaona mambo yenu ya nyuma ambayo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili ya wokovu wenu kupitia hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na uumbaji. 이런 게 안 되니까 사람들이 일반 종교에서는 뭐냐? 전생을 본다고. 전생을 쉽게 말하면 나의 전생을 확인하고 본다 이러면서 막 깊이 들어간다. Kwa sababu watu wachuta kuona kitu hiki wanaingia kwenye maisha yao tu ya ujumla kawaida na kuyaona hayo basi. 그 사람들이 막 그게 신령한 줄 알죠. Watu wanadhani kwamba hicho ni kila kitu kwao. 그게 착각입니다. Ni kudanganywa. 그게 쉽게 말하면 사단의 비밀 속으로 들어가고 귀신을 접하게 되는 겁니다. Hicho ni kitu kinafanya uingie kwenye siri ya shetani na uingie na mapepo siku nyingine. 다른 영적 체험을 해버리는 겁니다. Lazima upate uzoefu wa kiroho. 다른 영적 체험을 해버리면은 진짜 복음의 말씀이 안 느껴. Ukipata uzoefu mwingine wa kiroho huwezi kuona ladha ya injili. 그냥 정상적인 하나님의 말씀으로 은혜를 못 받아. Huwezi kupata neema ya Mungu kwa hali ya kawaida. 뭔가 여러분이 그런 체험 중심으로 막 하게 돼 있어요. Kwa sababu ule uzoefu utakuwa unafanya tu huo uzoefu wako wa zamani. 그렇게 가면 안 돼요. Haifai ufanye hivyo. 정확하게 하나님의 복음의 말씀 그리스도 예수의 생명 속에서 하나님이 여러분을 향한 영세적 창세적 구원의 계획이 딱 보여요. Lazima uweze kuona mapenzi ya Mungu ambaye aliandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na mkakati wake wa wokovu kwako katika mambo yako ya nyuma. 조금 더 다른 말로 하면 Kiongea kwa kidogo tena. 하나님의 절대 주권이 딱 믿어져요. Utaweza kuona mamlaka kamili ya Mungu, mamlaka kamili ya Mungu. 하나님의 절대 주권. Mamlaka kamili ya Mungu. 하나님의 절대 주권 속에 여러분의 구원의 계획을 향한 모든 과거를 하나님이 허락하셨다는 사실이 딱 믿어져요. Tunaweza kuamini ukweli kwamba Mungu ameruhusu mambo yenu yote ya nyuma kwa ajili ya wokovu wenu katikati ya mamlaka yake mwenyewe kamili. 그래서 하나님이 바울에게 바울을 통해서 우리에게 말씀을 주셨잖아요. Mungu atupa neno lake kupitia Paulo. 에베소서 1장 3절에 Waefeso 1:3. 창세전에 그리스도 예수 안에서 우리를 예정하사. Alitupanga sisi, alituandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. 창세전 영세전에 Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya uumbaji. 우리를 구원하기 위한 kwa ajili ya 하나님의 kutuokoa 계획이 딱 보여요. Mungu aliweka mpango wake kwa ajili ya kutuokoa sisi. 여러분의 모든 과거, Mambo yenu yote ya nyuma, 아프리카의 사람으로 kama watu wa Afrika, 여러분이 아프리카의 사람으로 성장하고 여러분 겪었던 모든 과거가 축복된 발판으로 다 바뀌었다. kwa Mungu anataka mambo yenu yote ya nyuma ambayo mmelelewa, mmezaliwa na kuwa kama wa Afrika yabadilike yawe platform. 백인도 할 수 없고 황인종도 할 수 없고 아프리카 사람이야만 할 수 있는 하나님 절대 쉽게 말하면 계획이 보이기 시작. Utaanza kuona mapenzi kamili ya Mungu ambayo kwa hayo sio hata mzungu hawezi wala mweshi hawezi, Mwafrika tu anaweza kufanya. Utaanza kuona hayo mapenzi ya Mungu sasa. 이 한 사람이 나와야 된다. Lazima aje mtu mmoja wa namna hiyo. 이 한 사람이 세워져야 돼요. Lazima mtu mmoja namna hiyo aimarishwe. 이 한 사람이 나쁘면요. Akija huyu mmoja basi 진짜 하나님의 중요한 영향력이 가게 됩니다. basi Mungu ataweza kuweka uathiri wake mkubwa sana kwa yule mtu. 아프리카의 선교사의 아버지 리빙스턴이 못했던 리빙스턴을 능가하는 하나님 역사 속에 쓰임 받게 돼요. Utaweza kutumika kwenye kazi kubwa za Mungu ambazo hata baba wa umisheni wa Afrika Livingstone alishindwa kufanya. 자, 절대 주권 속에 이게 내가 원하고 내가 그러고자 아니라 하나님께서 나를 이렇게 인도하셨구나 보죠. Utaweza kuona kwamba katikati mamlaka kamili ya Mungu sio mimi ambaye nimetaka, bali Mungu mwenyewe ameniongoza niingie kwenye hayo mamlaka kamili yake mwenyewe. 그때 하나님의 절대 계획이 깨달아져요. Wakati wote nikagundua mapenzi kamili ya Mungu. 절대 주권이 믿어지는 믿음 안에서 하나님의 이제 절대 계획이 딱 보인다. Utaweza kuona mapenzi kamili ya Mungu katikati ya mamlaka kamili yake mwenyewe na kuamini. 자, 요셉이 Yusufu 야곱의 아들로 태어났습니다. alizaliwa kama mtoto wa Yakobo. 그런데 엄마가 죽었어요. Lakini mama yake alifariki. 동생을 놓으면서 Huko akimzaa mdogo wake. 베냐민을 놓고 엄마는 죽었어요. Mara baada ya kumzaa Benjamini, mama yake Yusufu akawa amefariki. 근데 그 라헬을 야곱이 엄청 사랑했어요. Lakini Yakobo alimpenda sana Raheli. 그 야곱이 너무나 사랑하는 여자 라헬을 통해서 태어난 아들이 요셉이에요. Na mtoto ambaye alizaliwa kupitia mwanamke ambaye Yakobo alimpenda sana Raheli ni Yusufu. 근데 요셉은 어릴 때부터 엄마가 없어. Lakini tangu doko wake Yusufu hakuwa na mama. 그리고 어린 베냐민 동생이 하나 있어요. Na alikuwa na mdogo wake mdogo anaitwa Benjamini. 근데 야곱에게는 또 다른 부인이 3명이나 있었어요. Lakini Yakobo alikuwa na wanawake wengine watatu pembeni. 형제가 배단의 형제가 10명이라. Alikuwa na ndugu zake wengine kama 10 hivi Yusufu. 그 속에서 엄청나게 뭐냐?
시기 질투 속에 아버지의 관심과 사랑을 받으면서 형들에게는 시기 질투를 받으면서 살았어요. Katikati ya kupokea chuki na kuonewa wivu, aliishi hivyo akiwa na wale ndugu zake, kwa sababu babake alimpenda sana yeye. 그래가지고 형들 통해서 뭐냐, 노예로 팔려갔어. Kwa kupitia kaka zake aliuzwa utumwani. 자, 그것만 쳐다보면은 Kiangalia tu kitu hicho, 요셉이 얼마나 불행합니까? Yusufu lazima ashindwe kuwa na furaha. 근데 하나님은 요셉을 통해서 세계 복음화, 애국 복음화의 계획을 갖고 계셨어. Lakini Mungu alikuwa na mpango na mkakati wa kufanya uinjilishaji wa Misri na uinjilishaji wa dunia kupitia yeye. 그 라헬이라는 여자가 외삼촌 라반의 집에서 빠져나올 때 드라빔이라는 우상을 훔쳐가지고 나온 여자예요. Kwa nini huyu Raheli alipotoka kule kwa Labani alitoka na ile sanamu akaja nayo kule? 그 엄마가 요셉을 얼마나 사랑했겠어요. Yule mama alimpenda Yusufu, angempenda. 야곱에게 다른 여자들이 있었잖아요. Kwa Yakobo tulikuwa kuna wanawake wengine. 다른 아들들이 있었잖아요. Sasa alikuwa na watoto wengine Yakobo. 그 라헬이 요셉이 얼마나 마음에 담겼겠어요. Angewezaje kuweka moyo wake kwa Yusufu? 그래서 이 라헬이 살아있었다면은 요셉에게 뭔가 다른 걸 막 심어넣었겠지요. Nadhani kama Raheli angekuwa hai angepandikiza vitu vingine kwa Yusufu na wasiwasi. 근데 어릴 때 라헬을 하나님이 불러가 버렸어. Lakini wakati yuko mdogo kabisa Yusufu, Mungu anamuita Raheli 세계 복음화 해야 될 요셉에게는 다른 게 들어가면 안 돼. ili asiende chini pale, yule mama aandaliwe kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia. 이 엄마가 가지고 있는 그 우상 사상, 뭔가 나 육신, 성공 중심에 이런 뭔가가 요셉에게 들어가면 안 돼. Ile mambo ya fikra za sanamu yasiingie kwa Yusufu ambaye anaandaliwa kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia. 그래서 하나님이 요셉에게 영향 줄 수 있는 라헬을 불러가 버렸어. Ndio maana Mungu akamchukua Raheli ambaye angeweza kuja kumwathiri Yusufu siku moja huko mbele. 뿐만 아니고 형들이 요셉을 노예로 팔아버렸어. Na sivyo tu, ndugu zake wanamuuza Yusufu kama mtumwa. 자, 여러분의 눈과 여러분의 입장에서 생각한다면 엄청 고통이고 불행이죠. Mkiwaza kwa mawazo yenu, kwa mitazamo yenu na kwa macho yenu, huenda nikawa kitu ambacho sio cha furaha na cha machungu sana pale. 그런데 하나님의 절대 주권 속에 요셉을 향한 하나님의 절대 계획이 있는 거예요. Lakini kwa mapenzi kamili ya Mungu ambayo yapo yanamwelekea Yusufu hapo. 이거를 요셉이 깨닫게 됐어요. Lakini Yusufu aligundua hiyo. 그 속에서 요셉에게 하나님이 절대 언약을 잡았어요. Katikati ya mambo inamsaidia Yusufu akamate agano kamili. 꿈을 꾸기 시작한 거예요. Akaanza kuota ndoto. 하나님 요셉에게 꿈을 꾸게 했어요. Mungu akaruhusu Yusufu aote ndoto. 해와 달과 11별이 자기의 엎드려 절하는 하나님의 꿈을 탁 꾸게 돼요. Kuota ndoto ya nyota na mwezi na jua vikimuinamia. 이 시대의 애국 복음화, 세계 복음화에 하나님이 나를 부르시고 내가 해야 될 언약을 딱 잡은 거예요. Akamata agano la kufanya uinjilishaji wa Misri na uinjilishaji wa dunia kwenye ule msimu. 그걸 갖고 있으니까 노예로 팔려가도 괜찮아. Sababu alikuwa na hicho kitu tayari, hata kama angeenda utumwani haikuwa na shida kwake. 하나님이 나를 부모님을 떠나 애국 복음화를 해요. 애국으로 나를 보내시는구나. Kumbe Mungu ameniondoa mimi kwa wazazi wangu, amenituma kule Misri, akagundua tu hivyo. 그러니까 노예로 팔려갔어. Akauzwa utumwani. 보디발의 집에. Akawa chini ya Potifa pale nyumba yake. 거기서 감옥 갔어. Akaenda gerezani tena huko. 그게 전부 다 뭐냐? Yale yote yalikuwa ni nini? 절대 언약을 이루는 절대 여정의 길에 있다는 걸 알았어. Ilikuwa ni safari ya agano ambayo yatimilika ndani ya agano kamili kwa mekamata. Safari ya agano. 오늘 Safari kamilifu. 요래 뒤지면 됩니다. Ukifikia tu hapo leo basi natosha. 그리스도 예수 안에서 여러분이 갖고 있는 그 생명 안에서 여러분이 이래 되면 돼요. Ndani ule uzima ambapo ndani ya Kristo Yesu ukifikia tu hapo basi natosha. 그러면은요, 한 개인의 과거, 한 개인의 오늘, 한 개인의 미래를 보는요 눈이 딱 열려. Kwa macho yako yatafunguliwa kuona binafsi ya mtu mmoja, mambo yake ya nyuma, ya sasa na yale yajayo sasa. 이게 안 되니까 못 기다려. Kwa sababu haya mambo hayawezekani kuona hivyo, huwezi kusubiri. 이게 안 보이니까 이해가 안 돼. Kwa sababu haiwezekaniki, huwezi kuelewa. 이게 안 보이니까 자꾸 잔소리 해야 돼. Kwa sababu huoni, unaongea tu maneno mengi na 이게 안 되니까 뭔 규칙과 법을 가지고 막 몰아붙여야 돼. Kwa sababu huoni, unatumia sheria fulani kurekebisha kitu fulani. 재용석 선교사 아들이 Mtoto wa missionary Choi 지금 대구에 저와 함께 같이 있어요. sasa hivi yuko na mimi kule Tegu, Korea Kusini. 저는 저 친구를 지금 눈에 보이는 모습으로만 보고 있지 않습니다. Mimi sasa hivi yule rafiki pale nyuma analeta tafsiri, simwangalie kwa macho haya anavyomuona sasa hivi. 저 친구를 왜 미셔너리 초이 자녀로 태어나게 하셨는지에 대한 한 계획이죠. Na atasema mapenzi ya Mungu, kwa nini yule amezaliwa kama mtoto wa missionary Choi? 왜 부모를 만났는데 그 부모가
아프리카 탄자니아 선교사의 부모여야 됩니까? Kwa nini amezaliwa na wazazi wake na wazazi wake lazima wawe wa missionary wa Tanzania na Afrika huko? 전혀 자기와 상관없이 어느 날 부모를 만났는데 미셔너리 초이라. Bila hata kujua mwenyewe ghafla tu amezaliwa amejikuta mzazi wake baba yake ni missionary choi ghafla. 지가 계획한 것도 아니에요. Hajachagua yeye. 어느 날 어릴 때 아프리카에서 Tangu udogo tu amezaliwa amejikuta yuko huko Afrika bila kupenda. 그럼 떼기는 한국 사람인데. Kwa nje ukimwangalia ni Mwafrika. Ni Mkorea Kusini. 그 속은 아프리카라. Lakini ndani ukimwangalia ni Mwafrika. TCK라. Huyu ni TCK, Third Culture Kid. 눈에 보이는 건 한국 사람인데 저 어릴 때부터 저 애에 들어가 있는 거는 뭐냐? 아프리카라. Yule kwa macho ukimwangalia kwa nje ni Mkorea Kusini lakini kwa ndani ukimwangalia yaliyoingia ndani yake ni ya Kiafrika yule. 본인에 대한 정체성이 혼란이 있었겠지요. Na yeye najua kwenye utambulisho wake atakuwa ana mitafaruku kichwani. 왜 나는 이래야 되지? Kwa nini mimi napaswa kuwa hivi? 왜 나는 이런 선교사 부모를 만났지? Kwa nini mimi nikutana na missionary kama huyu na wazazi kama hawa? 왜 내가 여기 아프리카 있지? Kwa nini mimi niko Afrika? 지 의지와 상관없이 와 있는 거예요. Amekuja hapa bila mwenye kupenda kwa lazima tutajikuta yupo huko. 여기서 여러 가지 지가 원하는 부분은 아닌 뭔가 원치 않는 환경 속에서 막 살아오면서 뭐가 있겠지요. Atakuwa na vitu fulani ambavyo amekuwa navyo na mazingira ambayo hata mwenyewe hakuyapenda wala hakutamani kuyaona vipo nadhani 속에서 와진 자기만의 뭔가가 있겠지요. kuna vitu fulani ambavyo vimemjia kutokana na hiyo hali vipo. 그걸 부모가 이해하겠어요? Mzazi anaweza kuelewa vitu hivyo kwake? 부모는 눈에 보이는 그 부분만 봅니다. Mzazi akiangalia anaweza kuona vitu hivyo. 그 아들을 절대로 잘 이해 못 합니다. Hawezi kumuelewa mwanae mzazi kwa macho hayo. 저는 진짜 하나의 은혜로요. Ni kweli kwa neema ya Mungu. 사람을 딱 보면 그 사람 과거가 이해돼요. Nikimwangalia mtu mara moja naweza kuelewa mambo yake ya nyuma mara moja. 그 사람 미래를 두고 오늘을 딱. Alafu naiweka leo nikiangalia future yake moja kwa moja nikimwangalia. 여러 가지 문제 사건이 제게는 전부 다 축복이에요. Katikati ya matatizo yote na matukio yote ni baraka kwake. 이 친구의 미래를 향한 하나님의 여정이라. Ni safari ya Mungu kwa mambo yake mbele ya Mungu. 그 여정 속에 이런 사건 속에 이 친구에게 하나님 주시고자 하는 중요한 메시지가 다 있어. Kuna message ya Mungu ambayo Mungu ameruhusu kwa ajili yake kwa ajili ya mambo yake ya nyuma yale yaliyopita. 이래 되면은 Akifikia hapo sasa 감옥에 있는 오네시모가 여러분을 만나서 신복으로 바뀝니다. utaweza kubadilika maana kukutana na yule Onesimo. 아프리카에 있는 수많은 제자가 미셔너리 초에게 붙는 역사가 일어나게 될 겁니다. Kazi za wanafunzi wengi kukutanishwa na missionary choi Afrika zitaanza kutokea kuanzia hapo. 진짜입니다. Kweli nawaambia. 그저 이번에 4차 성경을 딱 오면서 Wakati tunakuja kwenye safari yangu ya 4 umeshia kipindi hiki. 오기 전에 이미 하나님 내게 메시지를 주셨어요. Kabla sija tayari Mungu alikuwa ameshanipa mimi message kwa ajili yenu huko. 하나님의 시간표와 계획을 딱 깨달았어요. Nimegundua ratiba ya Mungu na mapenzi ya Mungu tayari. 이번에 하나님이 이번 아프리카 선교의 하나님의 계획과 시점 메시지 이미 다 받았어요. Tayari nishapokea message na mapenzi ya Mungu tayari kwa ajili ya Afrika. 절대 목표가 딱 나와. Lengo kamilifu linatokea. 절대 목표. Lengo kamilifu. 애국 복음화. Uinjilishaji wa Misri. 강대국 복음화. Uinjilishaji wa mataifa yenye nguvu. 세계 복음화. Uinjilishaji wa dunia. 그러니까 이처럼 여호와의 신에 감동된 자를 내가 본 적이 없다. Ndio maana Farao anakiri tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Sijawahi kumuona. 애국에 세계적인 기근이 왔다. Hakuna jambo kama hili kule Misri. 그거를 하나님이 요셉에게 알게 하신 거예요. Mungu akamjulisha ile njaa iliyokuwa inakuja mbele yake Yusufu. 바로가 꿈을 꿨는데 그 꿈에 대한 답이 없어. Farao anaota ndoto lakini alikuwa hana tafsiri ya ile ndoto. 근데 하나님이 요셉에게 알게 하신 거예요. Lakini Mungu anamjulisha Yusufu tafsiri. 이렇게 총리가 됐어. Akawa waziri mkuu. 전 세계 사람들이 살 사러 와야 돼. Watu wote wa ulimwengu lazima waje pale kununua mchele. 요셉은 가만히 앉아가 살 팔아. Yusufu amekaa tu anamwambia uzeni 살 팔면서 여호와를 설명. huku anawauzia ule mchele anawaelezea bwana wake. 요셉이 전 세계를 다녔습니까? Yusufu jamani anatembea dunia yote. 자기 하는 일을 통해서 전 세계에 여호와를 설명해. Kupitia ile kazi alikuwa anaifanya alimuelezea Mungu wake na bwana wake kwa wote waliokuwa wanamjia mataifa mbalimbali pale. 그래서 여러분이 진짜 복음 깨달으면 안 돌아다녀도 돼요. Mkigundua injili kweli hata msipotembea msiku haina shida, ni sawa tu. 가만히 있어도 Hata ukikaa pale pale ulipo 하나님이 역사하시게 됐어요. Mungu atafanya tu kazi pale pale ulipo. 그 말은 가지 마란 말이냐? 그 말 아니요. Sasa maanishi msiondoke msafiri mwende 증거를 가지고 증인으로 가라 이 말이에요. mwende kama mashahidi. 알아듣겠습니까? Unaweza kuelewa? 이게 생명이에요. Huu ni uzima. 그래서 베드로가 Kwa hiyo Petro 내게 있는 것을 네게 준다. anasema nilicho nacho ndicho nikupacho.
다른 사람은 갖고 있는 게 아니에요. sio vitu ambavyo wengine wanavyo, hapana. 아프리카 사람들은 이걸 몰라가지고 지금요 우상과 종교에 빠져 있어요. Waafrika tufahamu kitu hiki, wametumbukia kwenye dini na sanamu. 귀신에게 속아서 사단을 숭배하고 있어요. Mnangana mapepo na maabudu sanamu, wengine watumikia mizimu. 나무를 깎아놓고 빌고 돌을 깎아놓고 빌고 짐승을 섬기고 귀신 섬기고 있어요. Wanachonga miti na mawe na wanyama wanawaabudu. 주술행위, Matendo kama hayo. 미신행위. Matendo ya kimizimu. 아프리카 여러분 종족 속으로 들어가면은 완전 뭡니까? 귀신 섬기고 귀신 들려서 우상과 종교에 빠진 사람들이 너무나 많잖아요. Kingia kwenye makabila yenu kule kuna watu wengi sana ambao wameingia kwenye mambo ya kimizimu na kidini pia. Ukienda kwenye makabila 그 주술 행위를 통해서 사람을 죽이기도 하고 kupitia matendo yale ya kiwaguzi wanaweza kuua watu 주술 wengine. 행위를 통해서 병도 고치기도 하고 Wanaweza kutibu watu wengine. 그러므로 더 사람들하고 귀신 들리게 만드는 이 역사가 아프리카 전역에 쫙 깔리잖아요. Na kazi za watu kuingia mapepo zimeendelea mpaka sasa hivi huko Afrika. 이거 딱 보면은요. Ukiangalia kitu hichi 두 번째 이제 딱 보인다. utaweza kuona kitu cha pili. 내게 있는 것을 여러분이 진짜 알고 누리면은 이제 이거 아니면 안 되는 세상이 딱 보여요. Nikifurahia ambacho nacho nitaweza kuona kwamba bila hichi ulimwengu upi nitaweza kuona sawa sawa. 정말로 뭐냐? 아프리카의 오래된 영적 문제를 여러분 보게 돼요. Mtaweza kuona matatizo ya kiroho ambayo yamekaa kwa muda mrefu sana hapa Afrika baada ya hapo. 영세 전부터 사단이라는 존재가 이 복음 모르고 우상과 종교란 걸로 아프리카를 어떻게 지배해 왔는가가 보여요. Mtaweza kuona tangu milele shetani amewezaje kuleta giza na kuzuia watu wasifahamu injili huko Afrika, mtaweza kuona. 그러니까 이 아프리카 사람들에게 이 복음이 들어가지 못하도록 틀린 것으로요. 각인 뿌리 체질되도록 딱 묶고 있는 게 보여요. Mtaweza kuona vile ambavyo shetani amewafunga huku wa Afrika kama mizizi, uchapaji na tabia ili washindwe kuona injili sawa sawa. 그래서 참 죄송합니다만은 Samahani lakini 여러분들이 복음 못 깨달으면 아프리카는요. 지금보다 더한 고통이 앞으로 계속 올 겁니다. msipoigundua injili samahani jamani, lakini Afrika itakutwa na magumu zaidi ya haya sasa hivi kama msipogundua injili sasa hivi. 여러분이 그 아프리카의 운명과 저주의 흐름을 뒤바꿔야 돼요. Lazima ninyi muweze kubadilisha ule mkondo wa laana na hatima ya Afrika. 여러분이 누군 줄 아십니까? Nafahamu ninyi ni kina nani jamani? 여러분이 정말로 누군 줄 아십니까? Nafahamu kweli ninyi ni kina nani jamani? 여러분이 여러분 자신을 진짜 알면은요. 하나님한테 여러분 진짜 감사해요. Mtamshukuru Mungu kweli mbele zake sawa sawa. 그러니까 영세 전부터 있는 문제가 앞으로 영원히 아프리카에 임할 게 보인다니까요. Tunaweza kuona kwamba matatizo yameanza tangu milele yanaweza kuendelea hata milele huko Afrika. 바울이 깨달았잖아요. Paulo aligundua 영세전에 감추셨다가 yaliyositirika 이제는 tangu milele 나타나실 것이다. sasa imedhihirishwa. 영원 세세 무궁토록 있을 것이다. Mambo ambayo yataendelea kuwepo milele hata milele. 여러분이 진짜 그리스도로 하나님 만나면 영세전 Mkikutana na Mungu kwa namna ya Kristo mtagundua haya mambo yalifanyika tangu umilele. 여러분을 향한 구원의 계획은 영세전. Mpango wenu wa wokovu ambao ni wa Mungu, Mungu aliuandaa tangu umilele. 이제 나타나신 바 되셨다. Sasa hivi tu umetokea. 영은 무궁토록 영세전에 있던 것이 영원토록 세세 무궁토록 있을 것이다 그러죠. Yale kuwepo tangu zamani milele yataendelea na kudhirika hata milele na milele. 이걸로 한 개인과 한 나라를 딱 보는 겁니다. Kuangalia mtu mmoja na nchi moja ambaye inaweza kufanya kitu hicho. 그 속에 지금 여러분이 해야 될 집중. Katikati hayo ni ninyi mnahitaji kufanya umakini kwenye hicho kitu sasa hivi. 제가 솔직한 말로요. Kwa maneno ya dhati kweli. 이 사람들 딱 만나가 대화하고 이야기해 보면요. Nikitana na watu nikianza kuzungumza nao, 내 마음 생각 중심 있는 이야기를 다 못 해요. nashindwa kuongea kiini cha moyo wangu na mawazo yangu kwa watu. 다 예수 믿는데. Wote wanamwamini Yesu wanasema. 다 전도한다고 다니는데. Wote wanasema wanatembea kule kufanya uinjilisti. 진짜 제가요. Lakini mimi 가지고 있고 생각하고 기도하는 부분이 너무 안 맞아요. yale maeneo ambayo nawaza na nafikiri naona kwamba hayamechi sana na hawa naozungumza nao. 그러다 보니까 사람들하고 말이 그렇게 깊어지지 않아요. Kwa ndio maana mara nyingi siongee maneno mengi ya vina na watu napokutana nao 그냥 huko. 밥 먹나 자자 뭐 이런 이야기는 해도 Hata nikiongea nao kama tule chakula, tulale wote tupumzike. 진짜 가슴 있는 깊은 이야기를 같이 할 수 있는 그런 분이 별로 많이 없어요. Lakini sina watu wengi sana ambao naweza nikashiriki nao mambo yangu ya dhati kwenye vina na vilindi vya moyo wangu. 뭐 말을 해도 못 알아들어. Hata nikiongea hawezi kuelewa. 예수님이 제자들에게 뭐 말을 했는데 제자들이 전부 다 뭐냐 육신적으로 다 해석해. Yesu aliongea maneno fulani kwa wanafunzi wake lakini walielewa yote kimwili. 여러분이 진짜 그리스도 하나 제대로 알고 깊이 누리면은 이런 비밀이 다 옵니다. Mkifahamu Kristo sawa sawa mkamfurahia kwa vina, hizi siri zinatokea, mambo yanatokea. 이게 딱 있는 것만큼
아프리카에 현장이 딱 보입니다. Kwa kiwango ambacho mambo yatakuwa ndani yako utaweza kuliona shamba la Afrika namna hiyo pia. 자, 영원 전부터 Yalikuwepo tangu zamani 창세 전부터 kabla ya kuumba ulimwengu. 이 사단이 이 아프리카를 어떻게 멸망으로 몰아왔는가가 다 보여요. Utaweza kuona shetani amekuwa akiandaa kuangamiza hii Afrika kwa namna gani, utaweza kuona hiyo historia. 아프리카의 멸망사가 보여요. Utaweza kuona ile hali ya kuangamia kwa Afrika. 그 아프리카의 멸망의 흐름 속에 한 번이라도 제대로 이 아프리카에 정말로 하나님이 원하고 필요한 그 운동이 일어난 적이 있습니까? Je, kuna harakati zote ambazo zinatokea kwa ajili ya kuitoa Afrika kwenye huu mkondo wa maangamivu upo? 군데군데 순간순간 잠시 잠깐 뭐 리빙스턴 선교사가 일어나고 여러 선교단체가 들어와가지고 여러분에게 필요한 걸 도우긴 했지만은 정말로 하나님이 원하고 필요한 그 운동이 아프리카에 제대로 일어난 적이 있습니까? Kuna wamishinari wamekuja na taasisi mbalimbali zimekuja zimefanya misaada mingi. Je, kweli wamefanya vitu ambavyo kweli Afrika inahitaji? 자, 예를 들면은 Kwa mfano 대한민국의 조영기 목사님 Pastor Cho wa kule Korea Kusini wa Full Gospel 아프리카 와가지고 수만 군중 모아놓고 막 alikuja Afrika kusanyisha watu wengi akafanya mikutano. 병 나았습니다. Sijui watu wamepona magonjwa. 그래서 갑부 Akaondoka. 그 병 나는 누구나 말이야. Mara baada ya kupona magonjwa nini kinaendelea? 그 병은 귀신도 고치는데. Yale magonjwa hata mapepo yanaweza yakatibu. 병 걸린 사람이 병 났다. 그게 중요합니까? Mtu alikuwa anauma kusema amepona ni kitu cha muhimu hapo? 병 나고 말라고. Mara baada ya kupona unataka kufanya nini? 진짜 중요한 건 그 육신의 병 고치는 게 중요한 게 아니에요. Kitu cha muhimu sio kuponya magonjwa ya mtu wa kimwili. 그래서 저는 참 엄텐가 목사님이 진짜 하나님이 이 아프리카 앞으로 복음화에 하나님이 정말로 이 그루터기로 남은 자로 하나님이 오랫동안 예배하셨다 저는 그렇게 믿어져요. Mimi naamini kweli Mtenga ni kama shina ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya kufanya uinjilishaji wa Afrika tangu zamani. 목사님은 Huyu mchungaji 의사로 WHO에서 20년 이상 그 헌신하신 분이잖아요. ni mtu ambaye alifanya kazi kule WHO kama daktari kwa zaidi ya miaka 20 hivi. 그 육신적인 몸의 질병을 잘 아시는 분이잖아요. Nadhani ni mtu ambaye anafahamu magonjwa vizuri kimwili yakoje. 그런데 Lakini 진짜 아프리카의 문제는 육신적인 문제가 아니고 영적 문제거든요. lakini siku moja akagundua matatizo ya Afrika sio ya kimwili ni ya kiroho. 그래서 의사 중에 의사는 누가입니다. Katikati ya madaktari wakubwa Luka alikuwepo. 사도행전을 누가가 기록했어요. Luka aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. 바울의 육신적인 질병도 치유해주고 도와주면서 뭐냐 하나님이 하시는 역사를요 누가가 기록한 거예요. Ingawa alifanya uponyaji wa Paulo na magonjwa yake, lakini alirekodi kazi za Mungu ambazo alikuwa anazifanya pamoja na Paulo. 일반적인 의사는 볼 수 없는 하나님의 나라의 일을 기록한 거예요. Aliweza kurekodi mambo ambayo daktari mwingine wa kawaida asingeweza kuyaona na kuyarekodi. 그래서 진짜 제가 볼 때 엄텐가 목사님 같은 분은 진짜 이 아프리카의 지금까지 선교 역사의 흐름을 이 전도운동의 흐름을요 한번 논문으로 진짜 뭐냐 한번 남길 필요도 있지 않겠냐 할 생각이 들 정도로 저는 귀한 분이라고 생각해요. Namuona thamani yake ni kubwa sana katika kiwango ambacho je, huyu hahitaji kuandika thesis ya historia ya uinjilishaji wa Afrika mpaka sasa hivi? Na nawaza mpaka hapo. 그게 어떻게 보면 지금까지 엄텐가 목사님을 하나님이 인도에 오시고 남은 생애를 두고 엄텐가 목사님에게 하나님 주시는 미션일 수도 있어요. Lazima itakuwa ni mission ambayo Mungu aliandaa kwa Mtenga tangu ameumba mpaka sasa hivi na mbele ya maisha yake hiyo. 보여요. Utaweza kuona kitu hichi. 이 사단이요 복음 모르니까 아프리카를 오랫동안 그냥 우상에 빠진 거예요. Shetani kwa sababu anajua Afrika wafahamu Injili ameingiza kwenye sanamu muda mrefu pamoja sanamu. 종교에 빠진 겁니다. Ameingiza kwenye dini namba 2. 샤머니즘, Ushamanism, 토테니즘. 그리고 이 국가가 사회주의 국가. na mataifa yameenda kwenye mambo ya kiujamaa. 오랫동안 또 식민지 노릇했어요. Kwa muda mrefu ameweka hicho kitu kwao. 그 강대국이 아프리카를 점령해가지고 진짜 올바른 복음을 전해준 게 아니에요. Kwa muda mrefu wale walikuja sio kwamba walielezea watu Injili huko. 그런 속에 사회주의 그리고 뭐냐 식민지 생활 이러면서요 아프리카 사람들이 생각과 마음에요 사단이요 완전히 뭐냐
원망과 불평과 고통과 아픔으로 가득 차게 만들어요. Katikati hapo umeleta siasa za kujamaa na vitu vingine, waweze kuingiza Waafrika kwenye machungu na mambo ya maangamivu. 그러니까 같은 종족끼리 같은 나라끼리 분쟁하고 내란 일어나고 막 스스로 멸망하도록 사단이 이렇게 역사해요. Shetani afanye kazi vile waweze kupigana wao kwa wao, wagombane wao kwa wao, vita vya ndani kwa ndani waweze kugombana. 그래서 여러분들이 복음으로 일어나서요. 전 아프리카 사람들이 복음으로 하나 되는 역사를 여러분 새롭게 이루어야 돼요. Lazima ninyi muende kwenye jambo la kuwa pamoja kwa namna ya injili. 그거는 그리스도로만 가능해요. Kwa namna ya Kristo tu inawezekanika. 복음으로만 모든 종족 나라 가능해요. Kwa namna hiyo tu, kwa injili tu, mataifa yote yanaweza kufanyika hivyo. 이게 여러분 안 보입니까? Kwa sababu hamuoni kitu hichi, ndio maana 배후에 사단이 귀신 역사한 게. nyuma yake kule shetani yupo anafanya kazi kwenye background. 이래가지고요. 아프리카 전 백성들의 생각과 마음을요 사죠. Kwa anakamata mioyo na mawazo ya Afrika yote, mwisho wa siku shetani Ibilisi. 나는 여러분들이 정말로 그리스도 예수 안에 생명의 눈으로 이 아프리카와 여러분을 보는 진짜 한 사람이 되어지기를 바랍니다. Natamani muwe watu wa namna hiyo ambao mna uzima wa Kristo Yesu ndani yake na watazama kwa macho haya. 이 아프리카 현장이 딱 보이죠. Naweza kuona sasa hii ya Afrika 영세전, kabla ya milele, 영원, milele pia kwenda mpaka milele. 지금, Sasa hivi muda huu 지금 이 시간표가 kwenye ratiba hii sasa hivi 어떤 하나님의 축복된 시간표에 여러분 있는지가 보이는 겁니다. naweza kuona ninyi mpo kwenye ratiba gani ya baraka mbele za Mungu. Naweza kuona mimi 앞으로 아프리카가 바뀔 것에 대한 여러분의 비전을 다 잡는 겁니다. ninyi nakamata vision zenu kwamba Afrika itakwenda kubadilika huko mbele. Naweza kuona 저는 maono. 그 비전을 딱 봅니다. Mimi naangalia hayo maono. 여러분을 통해서 아프리카가 살아날 비전을 바라봅니다. Naangalia kupitia ninyi Afrika kwenda kubadilika kwa yale maono. 그래서 나는 여러분을 한 사람으로 보지 않습니다. Kwa mimi siwaone ninyi kama mtu mmoja. 나는 여러분이 한 나라요, 한 대륙입니다. Mimi naona ninyi hapa mlipo kama nchi nzima, taifa zima na bara zima la Afrika. 여러분 한 사람이 이렇게 바뀌면은 여러분 한 명 때문에 삽니다. Ninyi mkipona kwa sababu huyo mtu mmoja, basi wengine wote wanapona wanakuwa. 이거를 못 보는 사람은 어설프게 사람들 군중들 모아놓고 막 퍼뜨리지만은 정말로 올바른 것을 전달할 한 사람부터 찾아내고 한 사람을 바르게 세우는 겁니다. Ambaye haoni kitu hicho anaweza akakusaidia watu akafanya mambo mengi, lakini yule ambaye ataona atafanya kitu sahihi kwa mtu mmoja. 그걸 할 수 있는 사람. Mtu ambaye anaweza kufanya kitu hicho. 그걸 할 수 있도록 도와주는 교회. Kanisa ambalo linaweza kuleta msaada ili huyo mtu aweze kufanya hivyo. 자, 그러면은요. Kama ni hivyo sasa, 여기서 이제 뭐냐? nini kinachofuata hapa? 시간표를 보는 눈이 딱. Macho kutazama ratiba inabadilika, ratiba. 좀 더 다른 말로 하나님의 절대적 시간표를 보는 눈이 딱. Macho kutazama ratiba kamili ya Mungu yatabadilika kwangu. 그래서 베드로가 도전을 한 겁니다. Ndio maana Petro anaweka challenge pale, anaweka changamoto. 그냥 베드로가 Huyo Petro 쉽게 말하면은 미문한 성경문에 가가 안전배보고 이렇게 했다 이게 아닙니다. sio tu kumuinua yule kiwete pale malangoni pa hekalu, kumuinua. Haikuwa hivyo kwenye mlango mzuri. 예루살렘에 Kule Yerusalem 한 번도 예수가 그리스도라는 이 복음이 증거된 적이 없는 예루살렘. ilikuwa ni Yerusalemu ambaye hata mara moja haijawahi kuthibitishwa kwamba huyu Yesu ndiye Kristo. 자기들은 wale 여호와 하나님을 잘 믿고 있고 그 예루살렘은 성지입니다. walikuwa wanaabudu kwenye ile eneo la Yerusalemu kwa kumwamini tu huyu Mungu wao. 껍데기만 번선한 그 예루살렘. Yerusalemu ambayo inaonekana kwa nje tu kwa juu namna hiyo. 예루살렘 성전. Hekalu la Yerusalemu 46년간 헤롯이 지은 성전. ni hekalu ambalo alijenga Herode miaka 40 iliyopita. 그 화려한 종교. Ile dini ambayo inaonekana kama inang'aa pale. 복음의 생명의 실제는 없고 껍데기만 화려해 있는 그 예루살렘. Ile Yerusalemu ambayo inang'aa tu kwa nje lakini ndani hamna injili. 한 번도 hata mara moja. 올바른 복음이 증거된 적이 없는 그 예루살렘. Yerusalemu ambayo hata mara moja haijawahi kuthibitishwa kwa injili kamili. 그 복음이 확산되도록 하나님이 예비해놓은 전도의 문으로 안전병을 딱 본 거예요. Akamuona yule kiwete pale ambaye Mungu alikuwa amemwandaa kwa ajili ya kuruhusu jambo hili liweze kuenea Yerusalemu yote, injili kamili. 알아듣겠습니까? Naweza kuelewa. 여러분들이 여러분의 나라로 여러분의 현장으로 돌아가 가지고 일의 대부는 끝나요. Ninyi mkienda kwenye mashamba yenu na kwenye nchi yenu, mkifikia hapo basi mambo yanakuwa yamekwisha. 그때부터 사도행전에 일어났던
하나님 역사가 여러분과 여러분 교회에 동일하게 일어나는 일이 일어나는 겁니다. Kwanza katika mambo ya kazi ya matendo ya mitume zitokea kwenu na kwenye makanisa yenu kuanzia wakati huo. 그 여러분 지금 제가 말이 서로를 못 알아들으면 내가 아무리 강의를 뭐 성경에 있었던 역사하고 성경적인 이야기 해도 여러분 상관없어. Msipoelewa introduction hii na utangulizi, hata nikiongea yaliyomo yepi hayatakuwa na maana kwenu. 들을 때는 Mkisikia mnashtuka, 몰랐던 걸 깨닫는 것처럼 은혜를 받을 수 있겠지만은 그건 여러분 상관없어요. lakini mwisho wa siku yatakuwa hayana maana, hata husishwa na ninyi. 오늘 저와 여러분 안에 하나님이 역사하시는 중요한 걸 딱 잡아야 돼요. Lazima ninyi leo mkamate mambo ya muhimu ambayo Mungu anataka katika yangu na mimi ninyi. 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방했습니다. Sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na ile sheria ya dhambi na mauti. 지금 오늘 어떻게 보면 정인 강사로 저희 교회 부목사가 여러분 정인 강사 쓸 겁니다. Leo atakuja mhudumu mwingine ambaye ni mchungaji msaidizi kwenye kanisa langu baadaye. 저와 함께 인도받은 지 거의 17년, 15, 16년 됐습니다. Amekuja na miaka 15 16 akipata uongozi chini yangu mpaka sasa huyu. 대학생 때 저를 만나가 지금 대학 사역하는 목사가 됐습니다. Amekuwa mchungaji ambaye nikutana naye akiwa chuo kikuu na sasa hivi anafanya huduma ya wanavyuo vikuu. 나는 저 친구한테 전도의 어떤 스킬을 가르친 적이 없습니다. Sijawahi kumfundisha skills hata siku moja ile rafiki. 계속 강조했던 게 이겁니다. Kuna kitu ambacho nimekisisitiza kwake hiki tu muda wote bila kukoma kwake basi. 이거 되어지는 것만큼 눈에 보이는 역사는 따라오게 돼 있습니다. Kadiri unavyowezekanika hapa macho kuziona kazi za Mungu yanakuwa tofauti kwako. 진짜 보인다는 것이죠. Utaweza kuona kweli ratiba hii. 여기에 이제 뭐냐? Kwanza hapa 도전합니다. utaanza kuweka changamoto, challenge. 그게 베드로가 이제 탁 달라진 거잖아요. Kwa maana Petro tunaona anabadilika. 여자 앞에서 그리스도를 부인했던 사람 아닙니까? Jamani, si mtu ambaye alimkana Yesu mbele ya mwanamke tu yule mmoja. Si ndio? 예수님이 십자가 못 박힐 때 Wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani, 그 계집아의 앞에서도 그리스도를 부인하고 도망갔던 베드로입니다. ni Petro ambaye alikimbia mbele ya kale kabinti kadogo akamkana akakimbia. 그랬던 베드로가 Huyu Petro ambaye alikuwa hivyo 달라진 겁니다. akawa amebadilika Petro. 뭐가 달라졌습니까? Nini kilibadilika kwake? 무엇이 그를 바꾸었습니까? Kitu gani kilimbadilisha yeye? 보인 겁니다. Aliweza kuona 하나님의 계획. mapenzi ya Mungu. 그 하나님 계획 속에 자기가 보인 거예요. Akaona yeye kwake mapenzi ya Mungu kwenye kitu chake. 그 속에 있는 인물을 누가 막습니까? Nani atakayezuia kitu hicho ambacho kipo ndani ya huyo mtu? 그 인물 배후에 누가 역사합니까? Nani anafanya kazi nyuma ya huyu mtu? 성삼위 하나님의 역사가 일어납니다. Kazi za Mungu Baba utatu zikatokea 주의 사자가 동원됩니다. Malaika wa Bwana katokea akafanya kazi. 주의 흑암 권세 사단의 흑암 권세 무너집니다. Mamlaka ya Bwana katokea kaenda kuvunja mamlaka ya giza. 그 하나님의 나라의 일. Ufalme wa Mungu, mambo ya kazi ya ufalme wa Mungu katokea. 이게 지금 여러분 눈에 보입니까? Je, jamani mambo haya yanaonekana mbele za macho yenu? 하나님의 나라의 일이 여러분 보입니까? Kazi za ufalme wa Mungu leo mnaweza kuziona mbele ya macho yenu. 오늘 이 자리가 어떤 자리입니까? Leo mmekaa sehemu ya namna gani hapo? 여기 지금 어떤 장소입니까? Hili eneo ni eneo la namna gani hapo? 사람들이 볼 때는 어떻게 보려도 뭐 여기에 여러분이 영적 눈을 열어보면 여기가 어떤 장소입니까? Watu sijui watu wengine wanaona kama eneo la namna gani, lakini ninyi mkifunga macho yenu mnaona hili kama eneo la 여러분 namna gani? 누굽니까? Ninyi ni kina nani? 그러니까 완전히 사람이 달라지지요. Ndio maana mwanadamu anabadilika kabisa hapo mtu. 이래가 베드로가 탁 가서 얘기했답니다. Petro akaenda akasema, 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 그래. kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti inuka uende. 오른손을 잡아 일으키니 발과 발목을 힘을 일어서 뛰면서 하나님을 찬미함을 보고 Baada ya kuona ameinuka miguu yake imetiwa nguvu akimsifu Mungu pale. 예루살렘이 발칵 뒤집혔다. Yerusalemu ikapinduliwa. 그랬더니요. Mara baada 온 종교 지도자들이 핍박하기 시작합니다. viongozi wote wa kidini wakaanza kuleta mateso. 지금까지 자기들은 했는데도 안 됐는데. Yale yote ambayo wameyafanya wao mambo hayakwenda wakaona. 자, 이 일이 일어나면 지금까지 자기들이 갖고 있는 기득권이 문제가 오잖아요. Sasa hivi mambo kama haya yameshatokea, mambo kwenye utawala wao, shida itatokea. 사단에게 잡혔던 인간들이 복음을 시켜보냐 박해하고 핍박하기 시작하는. Watu ambao wamekamatwa na shetani kifupi wakaanza kusumbua na kuleta mateso kwenye injili. 그 방법이 뭡니까? Ile mbinu ni nini? 이단을 만드는 겁니다. Wakatengeneza jina la uongo kwamba hii ni dini ya uongo. 이래가 쉽게 말하면 초대교회를 이단으로 덮으신 겁니다. Wakaanza kulipandikiza kanisa la kwanza kama kanisa la uongo, akaliita hivyo. 그리고 종교 재판이 벌어졌습니다. Hukumu ya kidini ikaanza kutokea. 베드로를 죽일 자리를 만든 겁니다. Wakatemweka Petro kwenye sehemu ya kumuua, ya 근데 kuuawa. 그 자리에서 베드로가 이런 얘기를 했습니다. Petro akasimama kwenye eneo akawaambia, 다른 이로서는 구원을 썼나니 천하 인간의 구원을 얻을 만한
다른 이름을 우리에게 주신 적이 없음이니라. wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna wokovu tuliopewa wanadamu tunajua tuliopewa sisi kuokolewa kwao. 이래가 막 3천 제자, 5천 제자. Maana baada ya hapo wanafunzi 3000 5000 wakatokea. 그게 사도행전의 역사입니다. Hizo ni kazi za Mungu za matendo ya mitume. 사도행전은 정인 문서지요. Ile kitabu cha matendo ya mitume ni kitabu cha mashahidi. 그보다 더 중요한 게 있어요. Lakini kuna cha muhimu zaidi ya hicho. 사복음서입니다. Vile vitabu vinne vya injili vile. 그리스도의 복음의 내용. Yaliyomo yale ya Kristo kule. 그 복음의 비밀을 가진 자의 기도의 실질적인 증거가 사도행전입니다. Yaliyomo ya maombi na zile ishara ambazo walikuwa nazo wale kule wenye injili yaliyotokea kule kwenye kitabu cha matendo ya mitume. 같은 마음을 가지라. Walikuwa na moyo mmoja, muwe na moyo mmoja. 정말로 그리스도 예수로 말미암아 내게 주어진 것. Yale ambayo kweli nimepewa mimi ndani ya Kristo Yesu. 그걸 정말로 누리는. Yule mtu ambaye anaweza kufurahia kitu hicho. 같은 마음. Moyo mmoja. 그리스도를 가지고 그리스도를 누리고 그리스도를 보는 같은 마음. Moyo mmoja kuwa na Kristo, kumfurahia na kuona vitu kwa ule moyo wa Kristo. 정말로 기도가 통하는. Watu ambao wanaweza kuwasiliana kwa maombi kweli. 생각이 통하고 마음이 통하는. Watu wanaweza kuwasiliana kwa mawazo yao hata mioyo yao. 정말로 기도로 하나 되는. Watu wanaweza kuwa kitu kimoja kwa maombi. 같은 마음을 품으라. Moyo mmoja, muwe na moyo mmoja. 그 같은 마음이 되려면요 가지고 있는 게 같아야 돼요. Ili muweze kuwa na moyo mmoja, lazima ambavyo mnavyo viwe vinafanana basi. 가지고 있는 게 같이 누리셔야 돼요. Lazima muweze kufurahia pamoja vile ambavyo mnavyo. 그래야 세상을요 밖 현장을 바르게 봐요. Kwa mnaweza mkaliona shamba la Bwana na ulimwengu kwa macho sahihi. 그래서 같은 목표를 향해 가는 거예요. Mnaweza mkaenda kwenye lengo moja mwisho wa siku pamoja. 그 제자들이 Wanafunzi hao 자기 돈 내고 시간 내 가지고 이 아프리카에 온다는 거는 같은 마음이에요. wanafunzi hao kutoa pesa zao kwa wao wenyewe na kuja mpaka Afrika huko, wanafunzi wangu, ni moyo mmoja huu maana yake. 그 여러분 어제도 강의 들었지만 정인 강사 강의 들었지만 같은 말이에요. Ingawa hata jana nimesikiliza ile lecture ya pili jioni ya shahidi wangu yule, ni moyo mmoja ule na mimi. 같은 마음이에요. Moyo mmoja. 같은 뜻으로. Mapenzi mamoja. Nia moja. 제가 말씀 성취의 실현을 하고자 해요. Tunafanya utekelezaji wa utimilifu wa neno la Mungu pamoja. 그래서 오늘은 조금 제가 한 30분 일찍 마치 드리겠습니다. Leo nitamaliza mapema nusu saa kabla ya jana. 왜? Kwa nini? 지금 이제 뒤에 이야기를 해버리면은 이제 1시간 반 이상 가야 돼. Nikiongea yale ambaye natakiwa nimalizie hapa nitaenda saa 1:30. 그래도 이제 이게 되면은 보이는 같은 마음에 이제 본론은 그래도 적어는 들고 가야 돼. Nikifikia hapa sasa inabidi sasa kuongea mambo yaliyomo sasa ya ule moyo mmoja. 여러분이 딱 되면은 여러분이 뭐가 딱 되겠습니까? Mkifikia hapa nini mtakachokigundua mara? 흐름이 딱 보입니다. Mtaweza kuona mkondo sawa sawa. 아프리카에 흐름이 쫙 보여요. Mkondo huu utaenea Afrika. Mtaweza kuona mkondo. 아프리카뿐만 아니고 Sio tu Afrika. 모든 전 세계의 흐름이 딱 보여요. Mtaona mikondo yote ya ulimwengu sasa. 자, 그 흐름 속에 Ndani ya huo mkondo 여러분과 여러분 교회가 해야 될 흐름이 딱 보여요. mtaona mkondo ambao upo kwa yenu ninyi na kwenye makanisa yenu ambao ninyi mnapaswa kuufanya na kuingia. 그럼 어떻게 되겠어요? Mara baada hapo nini kitatokea? 여러분 개인과 여러분 교회만이 이 시대에 할 수 있는 미션이 딱 나오는 겁니다. Tutaweza kuwa na mission ambayo ninyi tu na makanisa yenu tu yanaweza kufanya. Mtaiona hiyo mission. 미션을 찾게 돼요. Mission ya kwangu mimi namba 1, 2 kanisa na 3 msimu. 내가 누구인가? Mimi ni nani? 우리 교회는 어떤 교회인가? Kanisa letu ni kanisa la namna gani? 우리 교회가 이 아프리카에 탄자니아에서 말라위에서 해야 될 하나님의 미션이 여러분이 탁 나오죠. Mtaweza kuona ile mission ya Mungu yenu ninyi na makanisa yenu hapa Tanzania na Afrika ambayo ninyi mnapaswa kuifanya. 이 흐름 속에서 Ndani ya huu mkondo. 그냥이 아니고 이 흐름 속에서 Sio tu kufanya ndani ya huu mkondo. 그 흐름을 전달할 이제 쉽게 말하면 제자들이 막 일어나는 거죠. Wanafunzi watokea wanabadilika ambao wanaweza kupeleka huu mkondo sehemu nyingine. 이게 중요하지만은 이게 될 수밖에 없는 본질이 더 중요한 거예요. Ingawa hivi ni vya muhimu, lakini kuna asili ambayo kwa hiyo haya mengine yanabudi kutokea. Hii ni ya muhimu zaidi kuliko hii. 사도행전의 막 다이나믹한 역사 그거가 일어날 수밖에 없는 눈에 보이지 않는 생명. Kulikuwa na uzima ambao kwa huo yale mambo ya matendo ya mitume yalikuwa hayana budi bali kutokea, uzima ulikuwa nyuma yao. 그게 중요한 거예요. Hicho ni cha muhimu zaidi. 그래서 그런
한 사람이 이 알류에서 일어나게 되기를 바랍니다. Naombea mtu namna hiyo mmoja atokee hapa RU. 정말로 최 선교사님이 지금까지 아프리카의 어떤 선교사와 비교할 수 없는 하나님이 정말로 역사할 수밖에 없는 이 아프리카의 선교사가 되시기를 저는 정말로 기도하겠습니다. Mtambua Mungu ni msharichio ya mstari wa pekee ambaye hajawahi kuwepo na hata kuwepo ambaye atafanya kazi ambazo mwingine asingeweza kufanya hapa Tanzania na Afrika Missionary Church. 기도하겠습니다. Tuombe. 하나님 감사합니다. Mungu ninakushukuru. 정말로 아프리카를 보는 눈을 열어주심을 감사합니다. Mungu asante kufungua macho yetu kuweza kuiona Afrika. 그 아프리카의 그 흐름 속에 나와 교회와 시대를 향한 미션을 깨닫게 하심을 감사합니다. Asante Mungu tusaidie tugundue mission zetu, makanisa yetu na hata ya msimu kwa hii Afrika. 이번 알류를 통하여 개인과 교회와 시대를 향한 미션을 잡고 돌아가게 하옵소서. Mungu kupitia leo hii tusaidie tukagundue mission zetu za makanisa yetu na hata ya msimu turudi nyumbani tumegundua missions zetu. 하나님이 주신 말씀을 붙들고 이번 알류 기간 동안에 정말로 하나님 안에 깊은 집중으로 들어가게 하옵소서. Kwa muda huu Mungu anayu tukamate neno lako na tuingie kwenye umakini, vina. 기도의 집중 속에 하나님을 정말로 누리는 최고의 축복의 기간이 되게 하옵소서. Kwa Mungu wewe muda sikufurahia maombi ya vina na baraka zako. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Nimeomba katika jina la Yesu. 아멘.